Yesu. Pesa moninga, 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 moninga. Tambe wamo. Pesa moninga, baki tu pale, baki tu zambe. Pesa moninga, loboko, baki zambe, zambe. Pesa moninga, loboko, zambe, zambe, zambe. Pesa moninga, loboko, zambe, zambe. Wapi vigelegele, wapi vigelegele. Wapi vigelegele. Wapi vigelegele. Wapi vigelegele. Habatu. Aweka mikono hivi. Ruka nayo. Aweka mguu moja mbele. Kiza. Pesa moninga, loboko na kombo na Yesu. Patia mwenzako mkono kwa jina la Yesu. Pesa moninga, loboko na kombo na Yesu. Pesa moninga, loboko na kombo na Yesu. Pesa moninga, loboko na kombo na Yesu. Patia mwenzako mkono kwa jina la Yesu. Patia mwenzako mkono kwa jina tijini nutina. Pesa moninga, loboko, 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 loboko. Pesa moninga, mkono. Patia mwenzako mkono kimutabasamia. Patia mwenzako mkono kimutabasamia. Patia mwenzako mkono kimutabasamia. Weka basi rumba. Tena rumba basi. Tena rumba. Tena rumba. Tena rumba. Tena rumba. Tena bani. Pesa moninga, loboko na kombo na Yesu. Cheza naye, cheza naye, cheza naye, cheza, cheza, cheza. Cheza, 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 cheza. Cheza, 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 cheza. Patia mwenzako mkono, cheza, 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 cheza. Patia mwenzako mkono, cheza, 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 cheza. Patia mwenzako mkono, cheza, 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 cheza. Pesa moninga, loboko na kombo na Yesu. Sasa watu wa mbele endeni nyuma na watu wa nyuma kujeni mbele. Cause nataka mkono ya huko ipatie mtu hapa, nataka mtu hapa apatie mtu mkono pande hiyo. Haleluya. Kwa kuonesha umoja kanisani na kwa kuonesha kwamba tumefurahia siku ya leo. Mkesha wa leo ni wa baraka. Haleluya. Amen. Please endeni tu namna hivi. Na nyinyi kujeni tu namna hivi. Mbadilishe tu, mbadilishe tu. Badilisheni maisha wangu, enda tu kule nyuma. Alafu mrudi tena mbele. Mwenda huko nyuma mpatie wale wa mikono, mcheze nao, alafu mrudi, mzee nipatie. Cheza na. Hadi pesa moninga, loboko na kombo na Yesu. Pesa mwenzako mkono kwa jina la Yesu. Patia mtu wa nyuma mkono kwa jina la Yesu. Patia mtu wa mbele mkono kwa jina la Yesu. Nakuona patia mtu mkono kwa jina la Yesu. Pesa moninga, loboko na kombo na Yesu. Tunaonyesha upendo, umoja kabisa ni mwetu. Pesa moninga, loboko na kombo na Yesu. Patia. Rudi basi, rudi. Pesa moninga, loboko na kombo na Yesu. Pesa moninga, loboko na kombo na Yesu. Tembea basi, tembea. Tembea kijako. Tembea tu. Tembea. Kila mtu tembea. Tembea.
tembea, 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 ai, tembea, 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 tembea tu na maringo, na maringo, chuchu, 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 chuchu. Cheza na maringo basi, cheza kivyako, cheza kivyako, cheza kivyako. Kidogo dada, inama pesa imana, madada inama kidogo, ai inama kidogo, tikisa mikono, ale tikisa mikono, tikisa mikono, tikisa mikono, nijilie, tikisa mikono, mikono, tikisa mikono, tikisa mikono, nijilie, tikisa mikono, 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 ale tikisa mikono, tikisa mikono. Wale tuko na suti, toa suti, toa suti, toa sweta. Yes, yes, yes. Suti, wale tuko na sweta. My sister, wale wa kiuno hapa hivi. Wale wa kiuno hapa hivi. Funga wa kiuno, pacha mzafu wa kiuno. Papa funga wa kiuno, funga wa kiuno. Wale tuko na sweta, toa funga wa kiuno. Tunamchezea Yesu. Tunamchezea nani? Tunamchezea Yesu. Tunamchezea nani? Tunamchezea Yesu. Tunamchezea nani? Tunamchezea Yesu. Tunamchezea nani? Ateza, shuka nayo. Sijaona unafunga kitambaa. Sijaona unafunga kitambaa wa kiuno. Funga koti wa kiuno. 1, 2. Tunamchezea nani? Tunamchezea Yesu. Tunamchezea nani? Tunamchezea Yesu. Tunamchezea nani? Tunamchezea Yesu. Unamchezea nani? Tunamchezea Yesu. Unamwimbia nani? Tunamwimbia Yesu. Unamrukia nani? Tunamwimbia Yesu. Unamrukia nani? Tunamrukia Yesu. Tunamchezea nani? Tunamchezea Yesu. Ateza, ale ateza, ale ateza, ale ateza, ale ateza, ale shuka na, shuka na, shuka na, shuka na, shuka, ale ateza, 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 ale ateza,
Weka strings, yes. Weka strings. Weka piano, hallelujah. Inua tu mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Anza tafakaria upendo wa Bwana maishani mwako. Anza tafakaria upendo wa Bwana maishani mwako. Anza tafakaria upendo wa Bwana maishani mwako. Maana yale ambayo amefanya ni makubwa sana. Mwanadamu hawezi akafanya. Inua tu mikono yako vizuri. Inua tu mikono yako vizuri. Inawezekana umekuja na expectation mahali hapa. Mahitaji yako umeomba siku nyingi sana, ila hakuna kitu kinachoendelea. Umekesha, umefunga, ila hakuna jambo linaloendelea. I'm telling you from tonight, the Lord is going to deliver you from tonight. Kupitia maabudu hii Bwana anaenda kufanya njia mahali ambapo njia haikukuwa. Kupitia maabudu Bwana anaenda kutengeneza njia mahali ambapo usingelizamia. Maana Mungu wetu ni Mungu wa surprises. Mungu wetu ni Mungu wa maajabu. Mungu wetu ni Mungu wa matendo makubwa. Mungu wetu ni Mungu wa matendo ya maajabu. Anafanya yale ambayo hakuna mwanadamu anaweza kufanya. Mwamini tu Bwana sasa kama na hii. Funga macho yako, funga macho yako. Funga macho yako maana muda huu ni muda tofauti. Funga macho yako tu, funga macho yako maana utabarikiwa leo.
yote mazuri ni yako, Jehova Muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani hila la kheri ni pekee wako. Sema majina yote, majina yote mazuri ni yako, Jehova Muumbaji wangu. Nikupe jina gani, nikupe jina gani, kwani hila la kheri ni pekee wako. Majina yote, majina yote mazuri ni yako, Jehova Muumbaji wangu. Nikupe jina gani Bwana, nikupe jina gani, kwani katika roho, katika roho, pekee. Majina yote, majina yote mazuri ni yako, nikupe jina gani Yesu, nikupe jina gani, kwani hila la kheri ni pekee. Katika roho, majina yote Yesu, majina nikupe jina, nikupe jina gani, kama kuna mambo maishani mwako, majina yote, majina yote. Naona mbingu zimefunguka, naona mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka saizi. Nikupe jina, jina gani, kwani naona malaika wamejaa mahali hapa, malaika uponyaji uko hapa, malaika ufungulivu uko hapa. Majina yote, jina Muumbaji wangu. Nikupe jina, nikupe jina gani, kwani naona malaika wamejaa mahali hapa. Funga tu macho yako, nataka tu concentrate mbele za Bwana, maana neema kubwa imeshuka. Naona mbingu zimefunguka, naona Bwana anashughulikia watu mahali hapa, naona Yesu anapanguza machozi ya watu mahali hapa, naona Bwana yeye ndiye ambaye aliyefanya mbingu na nchi. Usiogope, usiogope. Usiangalie ndugu mpendwa, ingia tu kwa maombi, ingia tu kwa maombi, ingia kwa maombi. Go deeper, go deeper, go deeper. Usiangalie tena, usiangalie mtu, usiangalie mchungaji, usiangalie madhabahu, usiangalie rafiki, usiangalie mtu tena. Sahau ulioacha nyumbani, weka mawazo yako mbele ya msalaba wa Yesu. Naona Bwana akikutembelea leo. Yesu anabadilisha historia yako, jina yako labadilishwa leo, jina yako labadilishwa leo. Weka tu mkono mahali ambapo unasikia kunauma, maana mkono wa Bwana wa uponyaji umeshuka, mkono wa Bwana wa uponyaji umeshuka. Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea. Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea. Gusa huyu dada, mpatie ndoa, amehitaji ndoa kwa siku nyingi, mpatie ndoa. Ona amani imepotea kwa hii ndoa Bwana, rudisha amani Bwana, rudisha amani Jehova. Huyu mama anatarajia renti, mpatie renti Bwana. Yesu inua watu mahali hapa, tembelea watu mahali hapa Bwana, nahitaji mkono wako Bwana. Sharararararara, shararere, ubasatara
Inua mkono wako mbele za Bwana. Inua tu mkono wako mbele za Bwana. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Kuna watu wanaponywa mahali hapa. Kuna nguvu za Mungu mahali hapa. Kama hamjui wakati ambapo Mungu ametembea, Mungu wetu yuko mahali hapa. Nani kama wewe Mungu? Hakuna Mungu kama wewe. Dimapala babozekele boyanda, makama bozekele bikanda, nekele boyanto boyande, zekele boyanto boyanda bagayo, dimapota la baboyanda, rekele separa baboyanda, impolo boyanda bagado, Roho Mtakatifu wa Bwana ipara baboyanto baya, nakabasha tomokando, nekele boyanto boyanda, nepamazekele, ikama papayanda bayo, nakosha tamayando, nekete boyanda ba, ipopolo bomayanda bayo, nekete boyanda magando, shughulikia watu wako Bwana, panja watu mahali hapa, na wachilia nguvu za Bwana, nafungua watu mahali hapa, nafualia watu za uponyaji, ilishala babo yako, therefore you are alive. Wachilia watu hawa, wachilia maisha yao, wachilia destiny zao, katika jina la Yesu. Inawatenganisha na laana za kwao, inawatenganisha na nguvu za giza, ilishala babo zetelio, nakababo zete bikano, ikala babo yako, therefore you are alive. Wachilia maisha yao. Kanisa, inua mikono wako, jiachilie mbele za Bwana. Simama, usiketi chini, tuko kwenye uwepo wa Mungu. Anything can happen now. Kuna nguvu za Bwana zinatembea mahali hapa. Kuna nguvu za uponyaji. Kuna watu ambao Mungu anakomboa mahali hapa. Kuna nguvu za Bwana mahali hapa. Ili salama bozetelia, makababo sote bigana. Na wachilia mkono wa Mungu juu yako. Na wachilia mkono wa Mungu juu ya familia yako. Na wachilia mkono wa Mungu juu ya watoto wako. Hizo nguvu za Bwana. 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 Kuna watu wanakombolewa. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna milango inafunguka. Kanisa, ni vyema kuelewa wakati ambapo Mungu ametembea, ni vyema kujiachilia. Imashatabaganda shemara babo yandama eketele moyanto mayando eketele moyanto mayanda ekeshalalala eketamayando nakoshelelelelelele ekamara babo yanto mayanda. Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua watu mahali hapa. Roho Mtakatifu wa Bwana, panda watu mahali hapa. Tunakamata magonjwa, tunakamata presha, tunakamata depression, tunakamata sukari. Ishara babo yako, therefore you are alive. Wachilia watu wa Bwana,
achilia afya zao, achilia kwa moto, achilia kwa moto. Ninavuja hizo agano, kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu ya waganga, tunakuangusha chini, tunaangusha na moto, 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 tunaangusha na moto. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Nawachilia nguvu za ukombozi, nawachilia moto wa Bwana juu yako, nawachilia nguvu za Bwana juu yako, nawachilia nguvu za Bwana juu yako, nawachilia moto wa Bwana juu yako. Tunakamata waganga, tunakamata wachawi. Zekerebo yandaba makopa mayanto mayanda rimazoto mayanda bago lamashota mayando. Tunafuja hizo agano, hizo laana za kwenu na kutenganisha na kila laana za kwenu, kila laana za majina, kila laana za kurithi. Achilia watu hawa, achilia watoto wetu, achilia maisha yetu, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Chochote kimeandikwa kinyume na maisha yako, tunakikanzo. Chochote kimeandikwa kinyume na watoto wako, tunakikanzo. Chochote kimeandikwa kinyume na hiyo ndoa, tunakikanzo. Tunavuja hizo agano, hizo agano za wachawi, hizo agano za waganga, agano za maadui, tunazivuja kwa moto, tunazivuja kwa moto, tunazivuja kwa moto, tunazivuja kwa moto, tunazivuja kwa moto. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Tunakataa roho ya machozi, nakataa roho ya machozi kwako. Rimapara babo yandala rikama baba zete bayanda. Wengine wamekuja hapa na machozi, nakataa hiyo roho ya machozi, tunakataa hiyo roho ya machozi, tunakataa hiyo roho ya machozi, nakamata hiyo roho ya machozi, nakamata hiyo roho ya machozi, nakamata hiyo roho ya machozi. Therefore you are liar. Achilia watu hawa, achilia dada yao, achilia watoto wetu, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Kanisa usimama, tuko kwenye vita, tuko kwenye warfare. Tunakataa roho ya utaza, kataa roho ya utaza kwako, kataa roho ya utaza kwa watoto wako, kataa roho ya utaza kwa jamii yako. Tunakamata utaza, tumepakwa mafuta na Bwana, tumebeba moto wa Bwana, tumebeba nguvu za Bwana. Tunakataa maroho ya utaza na kutenganisha na maroho ya utaza. Tunakamata maroho ya utaza, tunatangaza maroho ya utaza. Catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Na roho ya utaza, kamata moto, wachilia watu hawa, wachilia watoto wetu, wachilia biashara zetu, wachilia kwa moto, wachilia kwa moto. In the mighty name of Jesus, in the kanisa, tuko kwenye warfare. Naona watu wameketi chini wakati ambapo tunapigana vita vya kiroho. Naona watu ambapo wameketi chini, watu ambao hawataki kufunguliwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Acts ya kwamba Paul na Silas wakati ambao walikamatwa na wakawekwa kwenye jela,
Biblia inasema waliendelea na kuomba, na Biblia inasema kuna wengine walikuwa wanawatazamia. Nimekataa hiyo roho ya kutazamia wengine wakifunguliwa. Nimekataa roho ya delay. Kataa roho ya delay kwako. Kataa roho ya delay. Kanisa enda mbele za Bwana. Kamata roho ya delay. Kamata roho ya delay. Tunakamata roho ya delay kwenye jamii zetu, kwenye biashara zetu. Tunakamata delay. Tunakamata delay. Tunakamata delay. Tunakamata delay. Tunakamata delay. In the mighty name of Jesus. Roho ya delay. Catch fire now. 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 Tunakamata maroho ya ulevi. Tunatangaza watoto wetu hawatapotelea kwa mogoka. Tunatangaza destiny zao hazitatumiwa vibaya. Tunakamata maroho ya ulevi. Tunatenganisha watoto wetu na maroho ya ulevi. Tunatenganisha watoto wetu na maroho ya ulevi. Tunatenganisha brada zetu na maroho ya ulevi. Tunatenganisha sista zetu na maroho ya ulevi. Inshallah babo zetelio makababo sheribigana maroho ya ulevi. Catch fire now. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Usiku wa leo ni usiku wa kufunguliwa. Tunakatakata hiyo minyororo ya wakanga, hiyo minyororo ya wachawi, hiyo minyororo ya maadui iliyofuka jamii yako, iliyofuka watoto wako. Tunaikatakata na moto, tunaikatakata na moto hiyo minyororo ya wachawi. Catch fire now, catch fire now. Tunakamata wachawi, tunakamata waganga, tunakamata lemooshiba na kila mipango yao. Tunaisha baratisha, tunaisha baratisha, tunaisha baratisha, tunaisha baratisha, tunaisha baratisha, tunaisha baratisha. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Chachi nisikize. Tulia. Watu wa keyboard nisikizeni. Kanisa, wazazi wetu waliomba maombi ya kawaida, ndiposa wakafinyiliwa na utasa. Mimi nimesaliwa kama Samson, nimesaliwa kama David, nimesaliwa kama Gideon. Lazima nipigane vita vya kwangu. Kile ambacho kilizuilia wazazi wangu hakitanizuilia mimi. Nimekataa. Mimi ni mtoto wa Sigomadha, najua uchungu. Mimi sikusoma, nasoma nikiwa mtu mzima kwa sababu ya divorce. Nakataa maroho ya divorce kwako, hata kwa watoto wako. Nakataa maroho ya divorce, maroho ya kuvunja ndoa. Tunayakamata na moto, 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 tunayakamata na moto. Tunatangaza ndoa yako haitasambaratika. Tumakataa hivyo. Tumeitwa tupigane vita vyetu. Hatutatazamia watu wengine. Hakuna mtu alizaliwa awe maskini. Tunakataa roho ya utumwa. Mimi nimekunywa pombe kwenye maisha yangu. Wakati nilikuja na hombi, mimi niliishi kufungulia watu ba wakunywa pombe. Nilikuwa nalala nje. Ndipo unaonaga mimi kwenye ufalme napigana vita vya ufalme. Ni kwa sababu mnaelewa, shetani akikukamata kazi yake ni kuua, kuharibu. Mimi nimelala nje, naelewa. Shetani ashindwe. Watu walio na mafuta
mtu atakuja kutumikia Mungu, tunakataa. Natenganisha maisha yako na roho ya utasa, maroho ya dile, kile ambacho kilipigana na mama yako tunakikamata sasa, na kutenganisha na maroho ya kwenu, na kutenganisha na maroho ya utasa, na kutenganisha na maroho ya rejection, maroho ya rejection. Catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Niulize, mamangu alifukuzwa na baba yangu nikiwa mtoto mdogo. Shetani ashindwe. Tukarejectiwa, tukarudi kwa nyanya yangu. Nyanya yangu akiwa na 8 years alikuwa anatulea, anaenda kibarua tunakula. Shetani ashindwe. Na ndiposa mimi kama ufalme si wa uoga, waoga warudi. Waoga warudi nyuma. Sisi tunapigana vita vyetu. Shetani ashindwe. Wakati nilirudi tena kwa nko yangu, wakati niliokoka, wakanikataa, wakanibomolea nyumba. Fanya nilikataliwa na baba yangu, banko zangu, mahali ambapo mamangu aliniacha, tena wakanikataa. Pigana vita vya kwako. Ukishindwa na vita vya kwako, watoto wako watapigana vita vyako. Tutapigana vita vya watoto wetu. Nakubaliana na watu ambao wanasema ile vita ambayo mamangu alipigana, mimi nitaishinda katika jina la Yesu. Ninakataa utasa, ninakataa umaskini. Natangaza kwa siku ya leo, maroho ya umaskini, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Shetani ashindwe. Biblia inasema Yesu alifanyika maskini ili mimi nitajirike. Kumaanisha gharama ya utajiri imelipwa. Yesu Kristo alidungwa kwa ubavu, akatoka maji na damu ili alipie ndoa yangu. Ni kwa sababu ndoa zilikuwa zimevunjika. Dada, ndoa yako haitasambaratika. Kuna damu inaongea juu ya msalaba, ile ambayo ilitoka kwa ubavu, na hiyo damu ndio ninaongea kwenye hiyo ndoa yako. Kama kuna mtu amekalia ndoa yako mahali aliyopo sasa, tunamkamata na moto, tunamkamata na moto, tunamkamata na moto, tunamkamata na moto, in the mighty name of Jesus. Bwana tukuzwe. Hapa kuna mtu anaweza kubali roho ya aibu. Hakuna mtu hapa anaweza sema mimi niliumbwa niaibike. Aibu ni roho. Mimi niliishi kufungiwa nyumba wakati nilikuja Nairobi. Yale mara nimefungiwa nyumba hapa Nairobi C40, nikinyang'anywa vitu vyangu, nikinyang'anywa nguo mpaka za mtoto, kwa sababu kuna roho ya kuniaibisha. Kanisa, tunakataa roho ya aibu kwenye maisha yako. Nakataa roho ya aibu kwenye watoto wako. Hawatafuatwa na maroho ya aibu. Tunavuja hizo agano za aibu, tunazikamata na moto, tunazivuja na moto, tunazivuja na moto. Natangaza maisha yako haitakaliwa na aibu. Natangaza watoto wako hawatakaliwa na aibu. Natangaza destiny yako haitakaliwa na aibu. Maroho ya aibu, catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Shetani ashindwe. Mimi niliishi kukopa. Nimekopa baka EP 10 bob. Madeni ni roho. Na hata mimi kwenye simu yangu haina app ya madeni. Biblia inasema kwamba nyinyi hamtakopa, mtakopesa. Ni Biblia inasema hivyo. Nyinyi hamtakopa, mtakopesa. Kukopa ni roho. Na kuna watu huwa wanakopa hapa, wanalipa hapa, wanakopa tara. Yaani uko na app zote za kukopa. Sasa kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu, enda udelete hiyo app na useme hiyo sio level yako.
katika jina la Yesu. Na kutenganisha na roho ya madeni, na kutenganisha na roho ya madeni, na tenganisha watoto wako na roho ya madeni, na tenganisha jamii yako na roho ya madeni, roho ya madeni. Catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Wachilia maisha yetu, wachilia watoto wetu. Ushawahi tumwa kukopa na mzazi? Ni aibu. Wewe unatumwa uende ukakope unga, unangojea watu wanunue. Ukiona mtu amekuja na pesa, unarudi nyuma. Shetani ashindwe anunue, ni kwa sababu hauna usemi. Dada, usikubali kutosheleka na hayo maisha. Hayo si maisha yako. Biblia inasema ya kwamba sisi ni watoto wa wafalme. Halo, sisi ni watoto wa ufalme. Na kwa sababu shetani anaelewa hivyo, huwa anapigana na ufalme. Kama yeye alikuwa anapigana na Yesu kwenye kitabu cha Mathayo 4:10. Mathayo 4. Ambia kama wewe ni mwana wa Mungu, jirushe, chukua mkate huu, chukua mawe haya. Bwana tukuzwe. Ambia neighbor, utasa umeondoka, umaskini umeondoka. Neno la Mungu linasema ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yenu. How comes waria wanatoka na huku Garissa, Jagoni, wanakuja wanamiliki Isili, wana meza, ni kumeza, zinamea nyumba za ghorofa 30, na sisi wenyeji hatujichui. Sema nimekataa hiyo. Nimekataa. Mchanga utanikubali. Wewe mchanga. Wewe ngena mchanga. Wewe mchanga utanikubali. Wewe mchanga, najua unasikia. Ninakuamurisha kwa jina la Yesu, tapika mali yangu, tapika utajiri wangu, tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa. Wewe mchanga, nitajenga juu yako, nitakumiliki wewe. Hautanikataa, hautanikataa. Nimebeba Mungu, nimebeba Yesu, ninatumia anointing ya ufalme. Ninakuamurisha wewe mchanga wa Nairobi, hautanikataa, hautanikataa, hautanikataa. Wewe mchanga wa Amerika, hautanikataa. Wewe mchanga wa Asia, hautanikataa. Natangaza, tapika mali yangu. Mchanga ni mtu. Huwa unasikia wakati Mungu aliumba Adam, aliongea na mchanga, kwambia wewe mchanga, toa chakula ya mtoto, kwa sababu mimi nimetoka kwenye mchanga. Imagine hakuna mali Mungu anakuaga nayo mbinguni. Biblia inasema Mungu aliumba nchi na siku 6, ya 7 akapumzika. Hata saa hii Mungu amepumzika, anangojea faida kutoka kwako. Dhahabu ziko wapi? Dhahabu ziko wapi? Gari iko wapi? Pesa ziko wapi? Nikikwambia Mungu already anastarehe sasa, anangojea faida kutoka kwako. Na lazima mchanga ukuheshimu. Wale ambao wanajua kwetu, mchanga wa kwetu ulikuwa unatoka Madhiru, na kila time naenda kwetu huwa nakamata mchanga. Na mchanga ulimeza mamangu na 30 years. Imagine mimi ndiye yule mtu mzee kwao. Hata mamangu hakuishi ile miaka ambayo nimeishi. Brother yangu akafa na 21 years. Shetani ashindwe. Sema nakataa kifo. Nakataa kifo. Nakataa roho ya kifo. Wewe roho ya kifo, wachilia maisha yangu.
wachilia watoto wangu, wachilia jamii yangu. Ninakunenea kwa jina la Yesu la mashata baganda na roho ya kivo, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Oh, premature death, catch fire now. Niliambiwa na jenga kutoka USA ya kwamba hata hakuna mature death, kwa sababu si mtoto. Niambia mtoto akimaliza miaka 18 huwa anapewa kitambulisho, na kwa serikali inatangaza huyo ni mtu mzima. Sasa huyo anafaa kukufa juu amepewa kitambulisho. Kwa hivyo hakuna premature death na hakuna mature death. Utakufa ukipenda wewe. Shetani ashindwe. Yani ulimi wako umebeba nguvu. Alafu Biblia inasema kwenye kitabu cha Psalms, ulimi ni kalamu. Chochote ambacho huwa unanena huwa kinajiandika kwa mchanga, huwa inajiandika kwenye anga. Ukitangaza ya kwamba wewe hautagojeka, hivyo tu magonjwa yanakuona yanatoroka. Ukitangaza wewe hauta kuwa maskini, hivyo ndivyo ita happen. Jimmy Sibisa, hivyo ndivyo ita happen kwako. Mimi naelewa hisi. Shetani shidwe. Nipe forum kidogo, wacha kupima forum. Sema Bwana Yesu. Wacha nituaminiane. Hata wale watu wako US, wale wako Germany, wale wako Qatar, wale wako Saudi Arabia, wacheni tuaminiane kuanzia siku ya leo. Guy, yani nawaambia, yani mnaniangalia. Mnaangalia wale wako kwa wananiona. Wale wako US, wale wako Germany, wale wako Qatar, wale wako Saudi Arabia, wale wako kwetu Murang'a. Tunawatangazia sasa. Sema Bwana Yesu. Kuanzia siku ya leo, kila maroho imekuwa ikinifuata, maroho ya kwetu, maroho ya utasa, maroho ya umaskini, ninajitenganisha nayo, ninajitenganisha nayo, ninajitenganisha. Natangaza kuanzia siku ya leo, mikono yangu imebarikiwa, mikono yangu imebeba nguvu, mikono yangu imebeba utajiri. Pesa hazitanikataa, dhahabu haitanikataa. Ngoja, ukisoma kwenye kitabu cha Genesis 2:10, Biblia inasema vizuri sana. Mungu akamuumba Adam na akamweka kwenye shamba la Eden, na mahali pale kukawa na mto. Alafu ile mto ikatamka ikawa 4 times. Soma vizuri sana. Na hiyo mto moja ilikuwa inaitwa Havila. Havila. Na Biblia inasema ya kwamba huo mto ulikuwa na ile dhahabu nzuri sana. Alafu inasema ya kwamba ilikuwa na zile mawe za dhamana. Ya pili ilikuwa inatoka mafuta mazuri yanaitwa betora. Kumaanisha Mungu alikuwa na muumba mwanadamu. Akihitaji kuwa na dhahabu, anaenda kwa mto, anachota dhahabu. Akihitaji kuwa na mafuta, anaenda kwa mto, anachota mafuta. Pokea mafuta ya utajiri, pokea mafuta ya biashara, pokea mafuta ya kujenga, pokea mafuta sasa katika jina la Yesu. Dhahabu ikukubali, mafuta ikukubali, wewe sio utasa, wewe sio maskini katika jina la Yesu. Mungu alikuwa amemuumba Adam. Akihitaji dhahabu, anaenda kwa mto, anachota. Akihitaji mafuta ya biashara, anaenda kwa mto, anachota. Akihitaji mafuta ya kujenga, anaenda, anachukua, anachota mafuta ya kujenga, anajenga. Mungu hakuwa na muumba mwanadamu ateseke. Imagine Biblia inasema ya kwamba Mungu alituumba, Bwana tukuzwe, na mfano wake. Ile kitu ilitutenganisha
na utajiri ni dhambi. Ni dhambi. Ni dhambi. Eden means luxury place. Na Biblia inasema God planted Eden in garden. Bwana tukuzwe. Ukisoma kwenye kitabu cha, sitaki kuhubiri, sijafika wakati wa kuhubiri, kwenye kitabu cha Genesis 5:3 Biblia inasema naye Adam akamzaa mwana kwa image yake, akamuita Seth. Kumaanisha Adam alizaa mwana wa dhambi, na sisi tumetoka kwa Seth. Shetani ashindwe. Na kwa sababu Mungu alikuwa anatuumba kwa mfano wake, sisi tunafaa kutajirika. Imagine shetani akiwa juu, alikuwa anaitwa Lucifer. Maana yake ni kuthelema. Increase. Lucifer. Na hilo jina Lucifer, shetani hakuteremka nayo hapa chini, aliliacha juu. Bwana tukuzwe. Na kama shetani alikuwa amepewa mafuta ya increase, je, wewe? Na ni mwana wa Mungu. Sema Bwana Yesu, inua mkono wako. Kila mark ya umaskini ninaikataa, ninaiondoa, najitenganisha na umaskini wa kwetu. Na kuanzia siku ya leo, kila mark zote za umaskini nazichoma kwa moto. Mimi nimebeba Yesu, mimi nimebeba Mungu. Sitafuatwa na maroho ya kwetu, sitafuatwa na utaza wa kwetu. Mahali ambapo wazazi wangu hawakufika, mimi nitapita. Mimi nitapita. Kile ambacho wazazi wangu hawakurithi, mimi nitarithi, kwa maana nimebeba Yesu, kwa maana mimi ni mtoto wa mfalme. Nimemaliza. Ukisoma kwenye kitabu cha Deuteronomy 15. Paul sihubiri. Bwana sihubiri, sijafika kwa kuhubiri. Uwa saa zingine unajua kile ambacho Biblia inatuita sisi ni askari. Sisi ni wanajeshi. Bwana tukuzwe. Nimaliza na hii ili uketi chini. Kabla sijaokoka kuna ndoto niliota, nikastuka sana. Najua hapa tuna askari. Niliota nikiwa na bunduki. Na ile bunduki nilikuwa nayo, ilikuwa bunduki yenye haina watu wengine. Sasa ni kwenye ndoto. Ati nikaona kuna mahali zile bunduki zinakaguliwa. Ati kuna nyumba kama hii, bunduki zinakaguliwa. Ati unaingilia mlango ule, unakaguliwa bunduki yako, alafu unapewa kabut. Na mimi nilikuwa naogopa kwa sababu sikuwa najua, nilikuwa naona bunduki yangu ni kama fake. Ati wakati niliwekelea bunduki yangu, nikaambiwa hakuna mtu mwingine ako na bunduki kama hii yako. Na nikapewa kabuti, nikatokezea. Ati nikaenda wale ambao wanajua hapa kwa reli. Hapa ukivuka hapa kwa reli hapa Modern Police Post hapo. Ati nikatoka hapo na ile bunduki yangu. Ati nikakuta vijana walikuwa wamekatalia, wanacheza hapo. Kile ambacho kilifanya niokoke. Ati nikaona ati bunduki yangu nimeiacha chini. Ifese ikachukua bunduki yangu, ikaanza kufyatulia watu wengine. Shetani ashindwe. Wakati niliamka hivyo, nilimwambia Mungu, nimejijua sasa. Nimejijua mimi ni nani. Bwana tukuzwe. Kwenye kitabu cha Ephesians 10, Paul anasema ya kwamba zile silaha zetu, zile ambazo tunapigana, si silaha. Tunapigana na ufalme na nguvu za giza. Bwana tukuzwe. Tumie silaha yako vizuri. Tumie hiyo bunduki. Dada, kuna maadui. Nitengeneze nini hiyo tena? Shetani ashindwe. Sasa nataka tuende mbele za Bwana. Sitaki uboeke. Inua mkono wako.
Kila mtu asimame. Simama kama uko na miguu. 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 Nataka twende mbele za Bwana. Sasa tuna declare war. Chochote ambacho kinapigana na maisha yako tunakikamata na moto. Kila maadui wanayopigana na your destiny tunawakamata na moto. Tunakamata wachawi, tunakamata waganga, tunakamata maadui zako na kila mipango yao tunawachilia moto, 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 tunawachilia moto. Tunakamata wachawi, tunakamata waganga, tunakamata Illuminati, tunakamata devil worshiper na kila mipango yao. Catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Goja ili nikuonyeshe kitu kidogo ili tuombe. Na sasa tunaenda kwa warfare. 10 minutes. Hata hatujaombea Kenya. Ukisoma kwenye kitabu cha Daniel 10:11. Biblia inasema na Daniel alikuwa amefunga siku 21 na Mungu akayajibu maombi yake na akachilia. Lakini maombi ya Daniel yakakamatiwa kwenye anga na King of Persia. Yani ilibidi Michael akuje kusaidia Gabriel. Kumaanisha shetani hakuwagi na shida na maombi. Kile ambacho huwa anapigana nacho ni majibu. Ni majibu. Huwa anakamata majibu. Biblia inasema ya kwamba Mungu kiti chake cha enzi kiko mbinguni. Hapa duniani ndipo Mungu anakanyangisha miguu. Kwenye anga ni mapepo. Biblia inasema God ni yeye Alpha na Omega. Je, katikati ni nani? Sasa tunaingia kwenye ulimwengu wa kiroho. Chochote ambacho kimekamatwa kinaitanishwa na wewe, tunatangaza kiachiliwe, tunatangaza kiachiliwe, tunatangaza mali yako iachiliwe. Ufalme, catch fire now, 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 catch fire now. Nisikize. Mimi nilisema sitaomba maombi yenye haina vita. Niliomba maombi yenye haina vita 8 good years, na nilikuwa nimeokoka na nilikuwa nalala njaa. Nilikuwa nimeokoka tu. Nilikuwa natembea miguu. Shetani ashindwe. Kwa sababu shetani hanaga shida na maombi. Kile ambacho huwa anakamata ni majibu. Sasa nataka tuende mbele za Bwana. Usichoke. Usichoke. Tunaingia kwenye vita kidogo. Shetani ashindwe. Tunaingia kwenye vita kidogo. Chochote ambacho kimekamatwa, kinaitanishwa na watoto wako, kinaitanishwa na maisha yako, kinaitanishwa na jamii yako, tumekamata na moto, tumekuja na
tunayasambaratisha, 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 tunayasambaratisha in the mighty name of Jesus. Nimaliza na hii, tuketi chini, keti chini 1 minute. Jimmy hataki kuketi. Jimmy anapigana vita. Shetani ashindwe. Kai, ni saa ngapi? Bwana tukuzwe. Ambia neighbor uko tayari kupigana vita vyako. Jana kwa Simon Kenya kuhusu nguvu ya majina. Ukisoma kwenye kitabu cha Genesis 48:14 Biblia inasema wakati Joseph, kitu ya kwanza Joseph akitoka kwao hakuwa amebarikiwa. Ukubaliana na mimi ama ukose kukubaliana na mimi, Joseph akitoka kwao hakuwa amebarikiwa. Kwenye Genesis 14 hapo ndipo tunaona Joseph akibarikiwa pamoja na watoto wake Manase na Ephraim. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwabariki watoto wa Joseph na baraka za Abraham na Isaac. Nikaangalia kwetu, nikaona mimi hakuna mtu naweza itanishwa na yeye tuniseme nimeridhi baraka zake. Na hapo ndipo nimekuja kujua ya kwamba isi kawaida. Kama hao sasa kuna watu wanafurahia kuitanishwa na zile familia ambao wametoka. Hata ukimuuliza anasema vizuri, mimi ni wa familia ya kina nani na kina nani. Lakini familia zenye kutoka ni familia ya changa, ni familia ya hata mtoto wako kuitanishwa na hiyo familia. First Chronicle 4:9 Biblia inasema Jabesu alikuwa ameheshimika kuliko brada zake, lakini Jabesu mamake alimuita uchungu. Ni kwa maana alisema nilimzaa kwa uchungu. Biblia inasema wakati Jabesu akaenda mbele za Bwana akamwambia Mungu, hili ndilo ombi langu, naomba Mungu ukanibariki na mkono wako uwe juu ya maisha yangu. Ukisoma kwenye hiyo Genesis 14:15 tunaona Israeli aliwekelea Manase na Ephraim mikono. Sisi wale ambao walitusaa walituwekelea mikono ya umaskini. Ndiposa Jabesu akasema naomba mkono Mungu, naomba mkono wako uwe juu yangu, kwa maana alijua kuna mikono ya utasa, kuna mikono ya umaskini, kuna mikono ya magonjwa iliwekelewa juu ya maisha yake. Kile ambacho kinatusumbua hapa ni zile mikono tuliwekelewa wakati tulizaliwa. Wengi wetu tulizaliwa kwa huzuni, wengi wetu tunaitwa uchungu kwa sababu tulizaliwa kwenye ndoa ambazo zimesambaratika. Hata tukitawana na huku nje tunakaa uchungu. Biblia inasema naye Mungu akasikia ombi la Jabesu. Usiku wa leo
Mungu akasikie ombi na maisha yako. Simama tu na miguu yako 1 minute. 1 minute tu. 1 minute tu, usichoke. Hata hatujaombea nchi. Wewe ndio unajua ni mkono upi ulio juu ya maisha yako. Wengi wetu ni mkono wa umaskini. Wengi wetu ni mikono ya rejection. Wengi wetu ni mikono ya utasa. Wengi wetu ni aibu. Yabesu alimwambia Mungu, naomba mkono wako uondoe hizo mikono. Wewe ndio unajua Pastor Mohoro ni mkono upi huo ulio juu ya maisha yako. Shetani ashindwe huo mkono, na tutangaze mkono wa Mungu ukawe juu ya maisha yetu. Mkono wa Mungu ukawe juu ya watoto wetu. Wengi wetu tuko hapa na tuna vijana ambao mikono ya ulevi, mikono ya kanyote iliwekelewa juu yao. Mimi niko nacheza hizo betting. Kuna wakati nilikuliwa 50,000 na siku kula back at lunch. 50,000 nikaenda kwa siku moja na nikateremka miguu. Kutoka town niliteremka miguu mpaka Dadora phase 5. Mtu mwenye alikuwa amebeba 50,000. Shetani ashindwe kwa sababu mkono wa betting ulikuwa juu yangu. Sijui ni nini hicho ambao umejaribu kuacha, unashindwa. Mkono kiko juu yako. Nataka tuende mbele za Bwana. Angalia huo mkono. Enda mbele za Bwana. Tunaomba ombi hili kama Yabesu. Rimarababo yanto mayanda. Rekerebo yanto mayando. Remashata bagando. Reketerelelelele. Makomashende biganda. Bwana, tuna mikono ya utaza tuliwekelewa juu ya maisha yetu. Tuna mikono mibaya tuliwekelewa juu ya mikono yetu. Tunatangaza hiyo mikono ikauke katika jina la Yesu. Hiyo mikono ya utaza tunaichoma kwa moto. Hiyo mikono ya delay tunaichoma kwa moto. Hiyo mikono ya divorce tunaichoma kwa moto. Tunatangaza mkono wa Mungu uwe juu ya watoto wetu. Tunatangaza mkono wa Mungu uwe juu ya maisha yako. Natangaza mkono wa Mungu uwe juu ya jamii yako. Natangaza mkono wa Mungu uwe juu ya Kenya. Kanisa, enda mbele za Bwana. Usitoke kuomba. Kuna mikono ya magonjwa iliwekwa juu ya maisha yetu. Tunakamata magonjwa ya kansa. Tunakataa HIV. Tunakataa magonjwa ya pressure. Tunakataa ishara mabozetu. Natenganisha maisha yako na magonjwa ya kansa. Wewe magonjwa ya kansa, catch fire nao. Wachilia maisha yetu ya watoto wetu. Wachilia nchi yetu ya Kenya. Kansa, catch fire now. Catch fire now. Jitenganishe na magonjwa ya kansa. Kataa magonjwa ya pressure. Kataa magonjwa ya HIV. Kataa magonjwa ya sukari. Ishara mabozetelio. Makababoshe bigana. Tunatangaza maisha yako hautauliwa na magonjwa. Natangaza watoto wako hawatauliwa na magonjwa. Tunakataa hizo mark za kansa. Tunazichoma na moto. Hizo mark za kansa tunazichoma na moto. Hizo mark za pressure tunazichoma na moto. Tunazichoma na moto. Tunazichoma na moto.
Tunatangaza mkono wa Mungu uwe juu ya maisha yako. Natangaza mkono wa Mungu uwe juu ya watoto wako. Natangaza mkono wa Mungu uwe juu ya familia yako. Tunakamata hiyo migango, hiyo mikono ya waganga, tunaichoma na moto, tunaichoma kwa moto. Hiyo mikono ya wachawi tunaichoma kwa moto, tunaichoma kwa moto. Tunatangaza kanisa yetu mbele za Bwana. Watu wanauliwa na magonjwa. Kila saa ukitajirika unasikia magonjwa ya kansa. Kila saa ukitajirika unasikia magonjwa ya presha. Kila saa ukipata pesa unasikia magonjwa ya sukari. Tunakamata magonjwa ya sukari, tunakamata presha, tunakamata HIV, tunakamata presha. Kila presha na zote za kishetani, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Kataa maroho ya kansa kwako. Kataa maroho ya kansa kwa jamii yako. Kataa maki hizo za kansa. Hizo maki zote za kansa tunazichoma na moto. Hizo maki zote za kansa tunazichoma na moto. Hizo maki zote za HIV tunazichoma na moto. Hizo maki zote za pressure tunazichoma na moto. Tunazichoma na moto. Tunazichoma na moto. Tunazichoma na moto. Kanisa, inua mkono wako. Kataa magonjwa. Kanisa, tuko kwenye vita. Hauwezi tajirika ukipata pesa kidogo. Ukienda kupimwa unaambiwa ni kansa. Tunakamata hizo maka, hizo maka za devil worship, tunazichoma na moto, tunazichoma na moto. Tangaza wewe hautagojeka hayo maradhi. Tangaza hayo maradhi haitagojeka watoto wako. Tunakataa hiyo maka, tunakataa kansa, tunakataa kansa. Dikiria sasa, watoto wako hawatakufa kwa kansa. Kwenye jamii yenu hamtazika mtu kwa sababu ya kansa. Hata wale ambao mko na kansa, tunatangaza kansa die, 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 tunatangaza kansa die. Na kutenganisha na laana za mchanga, na kutenganisha na laana za majina, na kutenganisha na laana za kweli. Natangaza maisha yako yamebarikiwa na Bwana. Natangaza watoto wako wamebarikiwa na Bwana. Natangaza tamka baraka kwako. Nawachilia baraka katika maisha yako. Nawachilia baraka katika watoto wako. Nawachilia baraka. Wewe magonjwa ya kansa, catch fire now. Magonjwa ya pressure, catch fire now. Magonjwa ya HIV, catch fire now. Magonjwa ya diabetes, catch fire now. Catch fire now. Catch fire now. Catch
now, catch fire now. Wewe inua mkono wako. Kanisa, watu hawatapangi kupigana vita vya kwao wakati ambapo maroho yanakukalia. Kanisa, ni vibaya sana. Ugojeke uombewe. Kama umegojeka, sasa unaweza kupigana vita vyako. Ugojeke. Usigoje watoto wako wagojeke. Sasa unaweza kupigana vita. Tunakamata hiyo mishale ya wachawi, tunayachoma na moto. Hiyo mishale ya magonjwa, tunayachoma na moto. Nisikize. Nisikize hapa. Watu hawatakagi kupigana vita vyao. Juzi nimetembelea watu pale Rifaru wa Kanza. Walikuwa wananiambia, pastor, heri nikose pesa, lakini mimi niona nikitembea. Za zingine tukiwa hapa hatujuangi fenya watu kile wanapitia wakiwa na huko. Biblia inasema Lamek alikaa 182 years akamzaa Noah na 182 years. Na Lamek hakuwa ameokoka, na alikaa 182 years, mtu mwenye hajaokoka, akamzaa Noah. Maana yake ni less. Biblia inasema kuna wakati mtu alikuwa anaitwa Hezekia aligojeka. Nabii wa Mungu akatumwa Isaya, akamwambia nenda mwambie Isaya Hezekia atakufa. Biblia inasema Hezekia aliangalia kwa ukuta, kwa wall. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye ukuta. Aliangalia Yesu akasema, nimekataa kunyang'anywa miaka. Kifo hautaninyang'anya miaka. Magonjwa haitaninyang'anya miaka. Ajali haitaninyang'anya miaka, na haitanyang'anya watoto wangu. Mimi ninaangalia ukuta. La mashata baganda. Hezekia aliomba akiwa mgonjwa na Mungu akamsikia. Mimi sina mgonjwa, mimi naangalia ukuta. Natangaza watoto wangu hawatanyang'anywa miaka. Natangaza jamii yangu haitanyang'anywa miaka. Natangaza maisha yao sitanyang'anywa miaka. Sitanyang'anywa miaka. Ajali hautaninyang'anya miaka. Mamangu alinyang'anywa miaka, akafa na 33 years. Hiyo ni kunyang'anywa miaka. Na Lamek, mtu mwenye hajaokoka, akae 182. Hapana, nakataa. Watu wenye wanavuta sigara, wanavuta bangi, wanatumia madawa, wanaishi miaka 100. Mimi nimeokoka, nikuve na ite, nimekataa. Sitanyang'anywa miaka. In the mighty name of Jesus. Sitanyang'anywa miaka yangu. Sitanyang'anywa miaka.
Sikiza hapa. Juzi nimempeleka nyanya yangu hospitali. Ako na 115 years. Nyanya yangu mwenye amesa mama yangu. Na ni mimi namuliza. Ni yeye ndiye amenilea. Ako na 115 years. Akakataa chakula. Akamaliza siku 5 kama hajakula. Anataka kufe. Nikaona shetani anataka kuua nyanya yangu. Shetani ashindwe. Nikachukua nyanya yangu, nikamweka kwa gari, nikampeleka hospitali. Nikamwambia daktari, huyu nyanya amekataa kukula. Daktari akasema apimwe. Nyanya yangu akapimwa. Hata homa hana. Baka mtu akona 115 years. Hata walijaribu kumpima hata kifua hana. Na kuombea hiyo neema. Na kuombea hiyo neema. Na kuombea hiyo neema. Watu wa online na waombea hiyo neema. Na waombea hiyo neema. Na waombea hiyo neema. Na waombea hiyo neema. Nimaliza na hii. Ucheke ukose kucheka. Kuna wakati nyanya yangu alikuwa anajifanya amekufa. Yaani anakaa anatamani kukufa. Bwana tukuzwe. Nikapigiwa simu nikiwa hapa. Nikaarifiwa nyanya yako amekufa. Nikatoka hapa nikaenda kwetu Murang'a. Nikapata watu nikulia wanalia. Mama umetuacha, mama umetuacha. Oye mama. Kwa sababu kulikuwa kumenyesha, watu wakatengeneza kale kamasera, kale tumiti na kagunia. Nyanyangu kila mtu alikuwa walifuja nyumba kwa sababu aliitwa apelekewe chai. Mother ki. Mwenye alienda kumuangalia akakuta nyanya yangu. Amekodoa macho na ameangalia juu. Kwa sababu watu waliamua wafuje mabati na mlango waingie. Nyanya yangu akabebwa na hiyo masera. Sasa anapelekwa mochari cha Jiro. Kufika kwa barabara, kijana yake akauliza, akasema angaliwe pesa zenye alikuwa amepewa kwa matiti anawekaga hapo. Sasa juu kijana yake hagemwangalia, akaambia bibi ya brother yake amwangalie. Wakati soso alienda kuguzwa kwa matiti, akavuvuka akasema pesa zangu ni nini? Munauliza nini pesa zangu? Watu waliweka masera chini. Bio ndio huyo soso anateremka. Baka kijana yake alikuwa anasema lakini alikufa kabla yake, mbele yake. Kuna sema hata mamake akifa atakaa kwa nyumba siku 3 kwa sababu yeye huwa anafufuka. Bwana hata akifa hatapelekwa mochari kwa sababu huwa anafufuka. Kwa sababu kila mtu alikuwa anakuja kumguza anasema huyu adhile tena. Huyu ameenda kitabu huyu. Alienda jana usiku wakati alikula gosi. Sema nimekataa kifo. Sitanyang'anywa miaka. Watoto wangu hawatanyang'anywa miaka. Nitakufa nikipenda na nikitaka katika jina la Yesu. Maroho ya kifo wachilia maisha yangu, wachilia jamii yangu, wachilia kwa moto katika jina la Yesu. Sitakufa kwa ajali. Watoto wangu hawatakufa kwa ajali. Brother zangu hawatakufa kwa ajali. Nimekanzo. Shetani ushindwe. Unakufa uende wapi?
Ni kazi gani umefanya wewe? Na hata ujaombea watu wawili wakaokoka, na ati unaenda tikupanga na hii ni nyumba ya Musa ati mlipwe na yeye. Sono kama no. Bwana tukuzwe. Tumeitwa tufanyie Mungu kazi ili tulipwe. Tumekataa kifo. Hata tunajuanga Disemba kuna kuanga na maroho ya kifo. Tunakuanga na maroho ya kifo. Tunatangaza kwenye mchanga wa Kenya, tunakataa roho ya kifo. Kila agano zote za kifo kwenye nchi yetu ya Kenya tunazikataa, tunazikataa, tunazikataa. Mipango ya devil worshiper tunaisabaratisha, tunaisabaratisha, tunaisabaratisha. Tumalizie na hii. Waganga wanakuaga na kalenda. Kalenda sawa. Huwa wanaandika mwezi huu utafukuzwa kwako. Mwezi huu utasabaratika. Mwezi huu utafugiwa nyumba. Mwezi huu ujui kuna jamii huwa wanazika kila mwezi wa 5 unapata wanazika watu wawili. Hizo ni kalenda za wachawi na kalenda za waganga na kalenda za wa devil worshiper. Wewe unafaa kucontrol maisha yako. Shetani ashindwe. Na hivi sasa tumalize na hii. Inuka na miguu yako. Hii ni sensitive sana hii. Inuka tu na miguu yako. Inuka tu na miguu yako. Sema Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo kila kalenda za wachawi na ichoma kwa moto. Kila kalenda za waganga tunazichoma kwa moto. Kila kalenda za Illuminati tunazichoma kwa moto. Kila kalenda za wachawi tunazichoma kwa moto. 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 Shetani ashindwe. Huwa wanatumia kalenda. Shetani ashindwe. Sema Bwana Yesu, maisha yangu haitatokezea kwenye kioo au vioo vya waganga. Natangaza maisha yangu haitatokezea kwenye vioo vya wachawi. Natangaza watoto wangu hawatatokezea kwenye vioo, kwenye vioo, kwenye vioo vya wachawi. Na kama kuna mtu alitembelea mganga kwa niaba ya maisha yangu, kwa niaba ya mtoto wangu, kwa niaba ya biashara yangu, kwa niaba ya jamii yetu, huyo mtu sasa, huyo mtu sasa, huyo mtu sasa mahali alipo, mahali alipo akamate moto, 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 akamate moto. Nimaliza na hii. Nimemaliza na hii. Nakwambia hivi ili uamini Mungu. Kwenye familia yenye nimesaliwa mimi, kuna wakati walipanga kuniroga wakati niliokoka. Wakawekelea maji ya ugali ili waweke filter Mwaura akufe. Sasa hiyo nilikuwa nimetoka maombi. Kwanza nilikuwa nimelala mkesha kama leo. Nilikuwa na moto. Kufika kwa nyumba nikaambia watu wa karibu na mimi, na hisi njaa. Wanaambia wacha nikupikie ugali. Sasa nasikia kama nimegojeka, ni kama nakufa. Najaribu kusimama, nasikia sina nguvu. Nasikia kitu kimenishika, nimeishiwa. Nikaenda nikajiwekelea. Kujiwekelea, Mungu akaniletea TV kwa kitanda. Nikaanza kuona kile ambacho kinaendelea jikoni. Nikaona mtu wa karibu na mimi amechukua filter, ameweka kwa maji ya ugali ili anichangazie
ikiamka nikule. Wakati niliamka hivyo nikampata akilia, na nililala kama lisali moja. Akaniambia, tangu niache hapa haya maji yamekataa kuchemka. Yalikuwa yana badala ichemke inaisha, anaongezea. Akashindwa na kuitoa kwa jiko. Nikampata kama analia. Nikamwambia haya maji. Nikaita rafiki yake, nikamwambia kuja hapa nikuelezee kile ambacho Mungu ameniambia. Naambia kwa sababu ya hivyo umenifanyia, umejaribu kunifanyia, wewe utakuwa wazimu. Hivyo ndivyo Mungu ameniambia. Na mwenye kukutumia unifanye hivyo, Mungu ameniambia asipotubu kwake kutazaliwa watoto wawili, na hawa atazaliwa wakiwa, mmoja atakuwa kiziwi na mwingine atakuwa kiwete. Nikamwambia, na huo ndio ujumbe wa Mungu. Na kuombea Mungu afungue macho ya kiroho. Shika macho yako. Bwana Yesu, naombea hawa watu wakafunguke macho ya kiroho, waanze kuona kile ambacho kinaendelea kwenye siri, waanze kuona kile ambacho kinafanyika kwenye siri. Na waombea macho ya kiroho, na wafunguke macho ya kiroho, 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 wafunguke macho ya kiroho. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Biblia inasema tutakanyaga nyoka na hazitatudhuru. Nimemaliza na hii kabisa. Siku moja tukawa tunatoka crusade mahali kunaitwa Kaliwa. Sasa hiyo kumenyesha, nimetoa viatu, nimebeba viatu kwa sababu ya matope. Watu wa Kadara na huko kwenu kuna kuaga na matope. Nikabeba viatu, nikiwa nimeenda hivi na kuna giza na ni usiku, nikasikia miguu yangu imekataa kusonga. Nikaambia wale tulikuwa na hawa, hebu mulika hapa kwenda kuangalia joka kubwa lilikuwa mbele yangu. Nilikuwa time nikienda tu kukanyanga na sikuwa na viatu niume kwa mguu, lakini Mungu akaniprotect. Natangaza hautadhuriwa na nyoka za uchawi. Tunakamata nyoka za uchawi, tunakamata nyoka za waganga, kila mipango ya maadui tunayasambaratisha, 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 tunayasambaratisha. Mikono ya maadui tunayasambaratisha, na hiyo mipango yao tunayasambaratisha, tunayasambaratisha in the mighty name of Jesus. Kwa nimestuka. Bwana atukuzwe. Ni Biblia, ni neno la Mungu linasema tutakanyanga, tutakamata nyoka. Usiku wa leo tunakamata wachawi, tunakamata waganga na kila mipango yao tunayasambaratisha, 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 tunayasambaratisha in the mighty name of Jesus. Mwisho nimalize kabisa maombi yangu, kipindi yangu. Sasa inua bendera ya Kenya juu. Nataka sisi sote tusimame. Wacheni tusimame. Nisikize. Kama kuna kitu Mungu anakuwaga mwaminifu nacho ni mwaka. Kila mwezi wa 11. Mimi sikwambia hivyo ili nikuonyeshe kwamba Mungu ananinenea. Nakwambia hivyo kwa sababu mimi mwaka haujawahi fuka kabla Mungu hajaninenea huwa mwaka mwingine utakuwa nini. Na mwaka huu wa 2025 Mungu akaniambia kama hatutaomba kutakuwa na maandamano kwenye nchi yetu ya Kenya mpaka ya watoto wa shule. Ndiposa nikayapanga haya maombi na tutangaza kwamba Kenya kutakuwa na amani
katika jina la Yesu. Kila mipango inayopangwa kwa giza, inua bendera yako juu. Kila mipango inayopangwa kinyume na Kenya, tunayasambaratisha, tunayasambaratisha, tunayasambaratisha. Tunatangaza Kenya kutakuwa na amani, kutakuwa na amani. Wewe Kenya nisikize, kutakuwa na amani, kutakuwa na amani, kutakuwa na amani. Mungu, inua tu bendera juu. Tunatumia hapa imani, tunainua Kenya juu. Tunatangaza economy ya Kenya itainuka juu. Wewe Mungu ulitengeneza economy ya Samaria kwa siku moja kupitia viwete, kupitia watu wa ukoma. Wewe Mungu una nguvu ya kutengeneza economy ya Kenya, economy ya Kenya, economy ya Kenya, economy ya Kenya. Bwana, tunainua juu. Mungu, tunatubu dhambi zote za Kenya. Tunajua Mungu tumekuacha, tumekuwa gay, tumeingia lesbians. Kenya tumesign mkataba wa gay na Mungu. Hii ni dhambi, tunatubu hii dhambi, tunatubu hii dhambi, tunatubu hii dhambi, tunatubu hii dhambi. Bwana Yesu, tunaomba ukatusamehe. Tunakataa maandamano, tunakataa vifo, tunatangaza amani. 2025 tunakutangazia utatukubali. Watoto hawatatokea kwa maandamano. Tunakataa premature death, tunakataa vifo vya watoto, tunakataa vifo vya watu wazima, tunakataa umwagikaji wa damu, tunakataa umwagikaji wa damu, tunakataa umwagikaji wa damu, tunakataa. Kanisa, ni vyema kuombea Kenya. Wewe ujui amani ni kitu ya dhamana. Ujui amani ni kitu ya dhamana. Inua tu, usichoke. Tumenunua hizo bendera kwa ishara ya kuonyesha ya kwamba Kenya iko juu. Tunaombea president, tunamuombea deputy, tunaombea opposition, wale watu wote ambao wanasaidiana na president wetu. Bwana, tunawaombea, tunawaombea. Tunakataa vifo, tunatangaza amani kwao, na tunatangaza Kenya kutakuwa na amani katika jina la Yesu. Bwana, tunakamata kila maroho ambayo yanaongea kinyume na Kenya, maroho ya kupiganisha watu, maroho ya kutengana, maroho ya maadui. Tunayakataa Kenya, na tunatangaza Kenya kutakuwa na umoja. Tunatangaza Kenya kutakuwa na amani. Tunatangaza biashara za Kenya zitainuka. Tunatangaza economy ya Kenya itainuka. Tunatangaza economy ya Kenya imeinuka. Bwana, tunatangaza hakuna umwagikaji wa damu Kenya, hakuna vifo Kenya, na chochote kilikuwa kimejinua kinyume na mapenzi yako tumekishusha, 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 tumekishusha. Tumekamata waganga, tumekamata wachawi, tumekamata Illuminati, tumekamata devil worshiper na kila mipango yao. Tunayasambaratisha, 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 tunayasambaratisha. Mungu, hatutapoteza brother yetu, hatutapoteza sister zetu, hatutapoteza wazazi, hatutapoteza watoto. Tumekataa, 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 tumekataa. Na Mungu, tunaomba ukarejeshe sikio la kanisa. Mungu, tunajua kanisa limekamatwa mateka. Tunaomba ukarejeshe kanisa masikio. Wacha watu wakapende watumizi wako, wacha watu wakapende neno lako. Tunajua watumizi wametoka kwenye njia zako. Sisi Mungu tumekuwa washerati,
Sisi tumekuwa wadanganyifu, sisi tumelaani watu wako. Bwana, tunaomba ukatusamehe. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Tunatubu dhambi ya mapasa, tunatubu dhambi ya bishop, dhambi ya kibisho, dhambi ya referee. Bwana tusamehe. Rejesha upendo wa kanisa. Rejeshea kanisa heshima. Bwana tunakuomba, rejesha tu heshima ya kanisa. Rejesha tu heshima ya kanisa. Tunaombea baba zetu za imani waliotutangulia, Mungu kawainue tena. Tunaombea sisi watoto wa kiroho, Mungu katuinue tena. Tusaidie kukutii na kutii neno lako. Katika jina la Yesu tunasherekea. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe pigia Yesu makofi. Kama unaamini Kenya imepona, tikiza bendera yako juu. Tangaza Kenya imepona. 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 Nimaliza na hii. Na nimemaliza. Aliye nasikia asikie kile ambacho Mungu ananena kwa kanisa. Mungu ananiambia 2024 uende uangalie kama hatutaomba HIV itakuwa juu sana. Na 2025 maroho ya HIV itakuwa juu sana. Na uende uangalie mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana. Na Mungu tumekataa magonjwa ya HIV. Watoto wetu hawatagojeka haya magonjwa. Brother zetu hawatagojeka. Kila mark zote za HIV tunazikamata na moto, tunazichoma na moto, tunazichoma na moto. Tunatangaza Kenya ni nchi ya Mungu. Katika jina la Yesu tunaamini hivyo. Tunatangaza kafa juu ya watoto wetu. Tunatangaza kafa juu ya afya zetu. Tunatangaza kafa juu ya brother zetu. Tunatangaza kafa juu ya sister zetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Tuko hapa na Jimmy Sibisa. Ni wangapi wanamjua Jimmy Sibisa? Kama unamjua Jimmy Sibisa, inua mkono. Kama unamjua Jimmy Sibisa, muibaji anaitwa Jimmy Sibisa. Kavogeyo akanore okea gutanganeria taiti omuthe we muhonoku ucio wekwa honoka tiga orimu. Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri. Pigia Jimmy Sibisa makofi mazuri. Nilisema kwa sababu nimeona kunyenyekea kwa huyu mtu wa Mungu. Na mimi tutaendanisha njia moja na wewe. Bwana tukuzwe. Mahali ambapo Mungu atanituma sitakuacha nyuma. Watu wa Canada na kuja Canada. Watu wa US na kuja US. Na tunakuja na Jimmy. Tunaenda kuhubiri Canada mwezi wa 3. Tutapitia Canada tuende US. Kwa sababu Mungu amefungua hiyo njia. Bwana tukuzwe. Tangaza hautazuiliwa. Mahali ambapo watu wenu hawajawahi fika ni kwa sababu umebeba Yesu. Katika jina la Yesu. Umebeba Yesu. Umebeba Yesu. Umebeba Yesu. Umebeba Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana, si tunampenda Jimmy tu. Hata kabla hatujaendelea na hayo mambo mengine, sinaweza kuja hapa tuibie wimbo moja. Mpigie makofi anapokuja hapa. Hatutaketi chini, wacha tuibie kama tumesimama. Kwanza tuibie wimbo moja tu, si ndio? Tuibie. Tumpige usiketi chini. Uwezi ibiwa kama umeketi. Bwana tukuzwe.
Hebu enda na huku kwa Mugithi uone venye wana Mungu yao, na sisi ni Mungu wetu aliye juu, hawaketi chini. Amen. Yes. Na ninashukuru Mungu kwa kupata hii fursa kurudi hapa tena. Mimi nimeokoka, nimeoa, niko na mke mmoja anaitwa Wajiro wa Shibisha. Leo alinileta, yeye ni mwanabiashara, hapendi anaogopa sana kusimama mbele ya watu. Na nimefurahia sana. Na nimeona mtumishi uko ndani ya roho ya kwenda Amerika. Sunday tulikuwa pahali tumetembea na my wife. Na mchungaji alituita pale mbele akatuambia tuniri kwa sababu tunahitaji kwenda Amerika. So na akatuombea sana. So unaposema hivyo nimeona hiyo ni hakikisho. Kwa hivyo tutaenda mchungaji. Tutaenda. Tutaenda. Ningeomba tumsifu Mungu na nyimbo inasema Jehova nenda kugosha Maemana yeniona nigedagotea.
gukira gutaganiria ini umuthi wi muhonoku
Misi bisa tunajua kesha ya kufuka mwaka uwaga mnaenda mnakuaga busy sana. Tunakuomba 31st hapa tu tutafukishia mwaka hapa tu. Kwa hivyo tumekuambia mapema, hata ukiambia na hao wengine utaambia utaenda tarehe 1 asubuhi. Bwana tukuzwe. Kwa sababu tutakuwa na mkesha wa kufuka mwaka, tutakuwa na yeye hapa. Mimi nampenda. Kama kuna kitu huwa napenda ni utakatifu. Bwana tukuzwe. Sasa tulikuwa na maombi hapa nikimwambia Mungu tunataka kudumisha utukufu wako kwenye haya madhabahu. Bwana tukuzwe. Wale ambao walitutangulia hapa asubuhi, hiyo ndio ilikuwa ombi letu, ya kwamba Mungu tunaomba tukadumishe utukufu wako mahali hapa. Bwana tukuzwe. Na ukiona mtu naita hivyo Bwana tukuzwe. Najua si mzuri roho yake na yangu inashikana. Bwana tukuzwe. Tunakupenda Jimmy na utaenda bali katika jina la Yesu. Bwana tukuzwe. Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi tena. Huwa tunasema ni vizuri kukopesa watu makofi, kwa sababu wakati utakuja hapa tutakulipa makofi yako. Bwana tukuzwe. Si tukikupigia tumekulipa yale makofi ambayo tumekupigia. Tuko hapa na Pastor Muhoro kutoka kanisa la CCI mahali kunaitwa Dagari. Tumpigie makofi. Kwa wageni wetu, sisi tunaitwa Christian Church International CCI Umoja Dhiri. Tuko ada Bishop Monyoki na tuko ada Archbishop Muradi. Bwana tukuzwe. Tuko na Pastor Joseph hapa kutoka kanisa letu la CCI Karen. CCI Christian Church, kama si jakosea, tuko na makanisa zaidi ya 2000 churches na ilianzia 1950. Bwana tukuzwe. Iko na muziki dhabiti. Ni vyema kuelezea vizuri hivyo, si ni kweli? Tuko na baba yetu ya kiroho mwenye alianzia hii kanisa anaitwa Muradi, amehubiri 50 years. 50 years amehubiri. Bwana tukuzwe. Yeye ndiye askofu, baba askofu wetu na tunampenda. Tuko na pastor mwingine hapa, rafiki yangu, tunamuita Kifaka. Tuko na pastor mwingine pale, rafiki yangu, sitamtangaza jina kwa sababu atakuja kujitangaza. Tuko na uhusiano na kanisa lao la Victory Ambassador. Bwana tukuzwe. Kwa sababu mimi ni mtu wa maombi. Kuna wakati nilikuwa naongoza kipindi ya morning devotion pale Victory Ambassador kwa Bishop Kihoro. Bwana tukuzwe. Amekuwa babangu wa kiroho, amekuwa babangu. Kwa hivyo kanisa la Victory Ambassador ni kanisa langu la karibu. Tumpigie makofi mazuri. Tuko na pastor mwingine pale, nampenda, tumetoka na yeye mbali sana huyu. Tumpige makofi sana. Atasimama. Wanasaidiana na Pastor Joseph mahali pale kunaitwa Karen. Tuko na mzee hapa. Naongea hivyo ili tuletewe mic hapa. Kwanza tusalimiwe tu, na wapea tu 2 minutes, alafu mtaongea baadaye. Si ni kweli? Si ndio? Wacha tu
anzie na pastor mahali hapa, akuje tu salimie, tumpigie makofi mazuri, apewe mic. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Asante sana wa Pastor Mwaura. Kwa kweli ni rafiki yangu na tunapendana. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Naitwa Pastor Sam na nimeokoka, napenda Bwana Yesu. Mimi niko chini ya Bishop Kihoro Mwangi. Niko maeneo ya Githurai, kule ndiko ninahubiri na ninapenda Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Sijakuja peke yangu, nimekuja na Evangelist Susan, tunatumika pale naye Githurai. Sijui kama atakuja tusalimie. Ni vizuri. Kuja tusalimie. Mke wa pastor. Mke wa pastor ni pastor. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Naitwa Evangelist Susan. Na mimi tunatumika na Pastor Sam pale hivyo Githurai. Si mke, nimesikia pastor amesema mke wa mchungaji ni mchungaji, lakini rafiki wa mchungaji si unaweza kuwa tu. Ukiona mtu unatembea na wachungaji ujue tu yeye pia ako hivyo. So nimeshukuru sana kufika mahali hapa, nimetoka Nyeri ndio maana unasikia Kiswahili iko tamu hivyo. Na ninashukuru sana Pastor Mwaura kwa kukujua. Tulialikwa hapa na Evangelist Ian, man of God, I salute you. Na ninashukuru Bwana pia kwa maana nimefika mahali hapa nikakutana na Shibisha. Najua hawezi nikumbuka. Can you remember me man? Hawezi imagine. Na tulikuwa tunatumika na yeye wakati mmoja, tulikuwa tumetengeneza kakikundi ya waibaji eti wenye wanainuka. Kumbe Shibisha huwezi kumbuka hivyo. Wakati tulikuwa pale hivyo Kagemi. Ni Kagemi ni Udhero. Hapo hivyo Udhero, na tulikuwa tunakuja hapo hivyo Kawagwale. Kwa hivyo tulikutana mahali hapo na nikaweza kukujua, na by the way you are going far, you man of God. Kumbe uko na bibi mlembo hivyo, mke mlembo hivyo. Nashukuru Bwana kuwapata. Na kitu kingine imenifurahisha sana na nikasema tu kuna kuoga na sababu ya pahali popote unajikuta. Kuna kitu moja mtumishi amesema ati amekataa kuomba maombi haina vita. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi kutoka leo na kuendelea nimebadilisha mwenendo wa maombi. Nimeomba hiyo maombi ya kupepereza vitu mchungaji. Hata mimi nimekataa. Na hiyo ndio maana yenye ilikuwa imetufanya tukuje mahali hapa ndio tuweze kupokea hiyo grace. Barikiwe sana. Tena nilikuwa nimeiba. Si hata mimi ningeiba mchungaji. Ukipata tu nafasi ni call niibe. Nitakuita. Tumpigie makofi, lazima tumpe nafasi. Akuja ibe. Wacha tu salimiwe na pastor. Simama, tumpigie makofi. Imagine. Ni yeye tu. Sijasema wewe. Tuko wengi. Wako wapi? Wako tu. Haleluya. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wacha niseme jioni ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Amekuwa rafiki yangu ya karibu kwa ajili ya upendo wake. Praise be to God. Amen. Jioni ya leo nimenenewa sana na Pastor Sam. Ni rafiki yangu wa karibu sana. Huwa tunatembea na yeye kwa sababu kuna kitu kizuri huwa ananiambia. Praise be to God. Hallelujah. Praise be to God. Kwa sababu venye ametuambia, ametuelimisha ama ametufanya tukaweze kufunguka macho. Hallelujah. Tusikubali kuwa watu wa kawaida. Tusikubali kuomba maombi tu ya kawaida. Hallelujah. Tuingie katika vitani ili tukaweze kupata sehemu yetu. Praise be to God. Hallelujah. Kwa sababu tumeambiwa kama unataka kupata jambo, hallelujah, lazima ufanye nini? Ulitetee. Lazima upigane. Lazima uamuke. Hallelujah. Ili ukaweze kufanyika chenye Mungu amesema.
kwa sababu ukikaa tu, haleluya, utazuiliwa, miaka itaenenda. Ametuambia alikuwa amekaa miaka 8. Praise be to God. Lakini wakati moja akafanya kauli akasema, enough is enough, sitaendelea na hii njia, nitafanya njia ingine, na kutoka hapo mambo ikaweze kubadilika. Haleluya. Situpigia Mwenyezi Mungu makofi mazuri. Siko peke yangu, Pastor Sam. Niko na watu wengine rafiki zangu pia, wao ni wa Korino, kwa sababu tunatembea pamoja na wao, na ningetaka tu dakika moja wakaweze kusimama, wakaweze kutusalimia. Kina ndugu Sami, you are so much welcome. Tuwapigie makofi. Hallelujah. Hata kama hawajafungwa kichwani, wamefungwa ndani ya moyo yao, na Mungu awabariki. Amen, amen, amen. Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri. Ni mtu tumetoka na yeye mbali. Pastor Charles anajua. Ni mtu tumetoka na yeye. Ni wakwetu. Tupigie Simon K makofi mazuri. Tumpigie Simon K makofi mazuri. Hapana. Wachani tupigie Simon K makofi mazuri. Tupigie makofi mazuri. Simon K ako kwenye nyumba hii. Ni brother ya Saidi ya brother. Bwana tukuzwe. Si Mungu akupe marafiki wazuri kwenye maisha yako. Bwana tukuzwe. Sitaongea sana, nitakuja kuongea. Ni pastor wangu, yeye ndiye wananipea madhabahu nihubiria watu, kwa hivyo ni pastor wangu. Amen. Bwana tukuzwe. Na mheshimu, tunakaa kama brothers, tunakaa kama brothers. Nampenda pastor kutoka Murang'a. Imagine huyu pastor ametoka Murang'a, alikuwa rafiki. Wacha nikuja hapa nikuheshimishe. Huyu alikuwa rafiki ya brother yangu mwenye alikuwa ameokoka akauliwa, na wakati huo sikuwa namjua Mungu. Hawa ndio walikuwa wananihubiria. Bwana tukuzwe. Ni pastor wa imani, nampenda. Bwana tukuzwe. Tumetembea safari, tumefunga na pastor, tumeenda maombi, tumefanya kazi ya hoka karai 300. Sisi tumpiga makofi mazuri. Apewe mic atusalimie. Ametoka kutoka Murang'a. Imagine, nampenda kutoka tu Murang'a. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nipigie mkono hivi. Amen. Amen. Kwa hivyo mimi naitwa Pastor Simon, na Pastor Sam ni rafiki yangu wa karibu sana, na nilianza huduma kitambo, ingawa amepita, lakini yote ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni vile tuko nyumbani, tuko huko Murang'a, mahali kunaitwa Thagari. Kuna watu wanajua Thagari, Sodom. Mimi niko Sodom sasa, lakini tulibadilisha hiyo jina na sasa tunakuita mji wa Bethlehem Judah City. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo nimefurahi sana kukuja kwenye mkesha wa siku ya leo, na hakika mimi nimebarikiwa. By the way, nimekaa bila kupewa ruhusa na bibi yangu kukuja kwa kesha, lakini venye nilimwambia ninaitwa na Pastor Sam, akaniambia nimekupea ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Simpigie bibi yangu makofi. Amen. Na ujue anakuona kwa TV, Oh, ananiona yausi. Msalimie. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimeshukuru, nasikia tu kuheshimika. Nimeona Sibisa tunamuonaga tu na kasichana kagu kwa simu. Sasa nimemuona live. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimejua ya kwamba zile vitu ambazo labda sizioni naziona tu zikiwa bari, nitaziona karibu kwa jina la Yesu. Amen. Mbarikiwe sana. Mkinituma salamu pale Dhagari nitawasalimia. God bless you. Amen. Tumpigie makofi mazuri sana. Tumpigie makofi mazuri. Imagine ametoka kutoka Murang'a tu. Tumpigie Pastor Joseph makofi anapokuja kutusalimia. Huyu wacha nikuheshimishe. Bwana tukuzwe. Huyu sitaelezea sana. Tumetoka mbali na huyu mtu wa Mungu. Bwana tukuzwe. Kuna wakati tulikuwa tunagawana kobole. Sasa hiyo Nairobi ilikuwa imekauka. Bwana ananiambia tu wacha tukae kwa Mungu. Bwana tukuzwe. Na tulianza na yeye maombi pale Gechagi Kadara, morning devotion. Wakati niliokoka, hawa ndio nilipata kwa kanisa. Hawa. Bwana tukuzwe. Sasa hawa walikuwa wanaenda morning devotion. Sasa nilikuwa nawafuata. Saa hiyo wanaomba mimi na keti chini naanza kuangalia. Nauliza Mungu, Mungu anaupanga haya masaa yote bila kuchoka. Haya maombi yanatokaga wapi? Bwana tukuzwe. Ushauri wanaomba wakitembea. Rimashatarababu, makababu sheterere. Bwana ni asante kwa sababu ya wema inaisha. Nikaenda hivi. Sikuchoka. Asubuhi saa 11 nilikuwa naamka. Na wataguli hata kama nilikuwa tunaomba tu maneno pili. Afumilie. Siku moja kwanza nilikuwa nasikia Reverend akisema tufungie na maombi. Natafuta maombi. Baada inaisha naomba nikitetemeka. Bwana tukuzwe. Lakini siku moja wakanifundisha nikapenda maombi. Siku moja nilienda saa 7 mchana kanisa letu bila mtu. Kwa sababu nilijua hawa waliokoka mbele yangu. Ile nitafanya mimi nitawafikia. Nitakuwa nikienda maombi 6 naenda saa 7 na saa 2 za usiku naenda ili niwafikie hawa. Bwana tukuzwe. Siku moja nikamwambia Mungu, niko naomba Mungu nijazwe na roho. Kulikuwa na duka ilikuwa mahali pale kwa Githaita ilikuwa inaitwa kwa Njoroge. Nikaomba Roho Mtakatifu akaja. Nikasikia vizuri. Paka Njoroge ilikuwa nasikia viti zikianguka. Bwana tukuzwe. Na kutoka hapo sasa niko naomba hata risali moja bila kuchoka. Tusalimie pastor. Yes, Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa majina ni Pastor Joseph Kinuthia na Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Nafurahishwa na maandiko iko kwenye kitabu ya Zekaria 3. Nakumbuka ni wakati ule Joshua alikuwa akivalishwa nguo za ukuhani. Biblia inasema ya kwamba naye Shetani alikuwa amesimama upande wake wa kiume ili amshtaki Joshua. Lakini Mungu akaambia malaika wamfue Joshua hizo nguo chafu na mfalise nguo safi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikitaka kuambia siku ya leo ama jioni njema, zile nguo ulikuwa umefalizwa na Shetani amesimama upande wako wa kiume ili akushtaki. We declare today in the mighty name of Jesus, hautastakiwa tena in the mighty name of Jesus. Kule Shetani alikuwa amesema hautaendelea, we declare today utaendelea in the mighty name of Jesus. We don't care kule Shetani alikuwa akikustaki. We don't care ile mastako ile Shetani alikuwa ametangaza juu yako. Hiyo sahau nayo. Bwana asifiwe. Maandiko yananifurahisha kwenye kitabu mstari wa 7 inasema ya kwamba ukienenda na njia za Mungu, Bwana asifiwe. Ukienenda na njia za Mungu, atakufanya uwe wa nyumba lake na atakuongoza. Bwana asifiwe. Kwa mambo mingi. Atakufanya uwe kiongozi hata wa vitu zake, hata wa nyumba lake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukikaa na uwepo wa Mungu, ukienenda na Mungu, Mungu atakupeleka mahali.
in the mighty name of Jesus. Amen. Kwa hivyo sikuwa ni hubiri, ni kuongea tu. Mungu wetu ambariki sana na hubiri upande wa Cooperative University pale upande wa Karen. May God bless you so much. Amen. Tumpigie makofi. Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri. Si Saimokei akuja atusalimie. Ni wangapi wanasema Saimokei atusalimie? Tumpigie makofi. Tumpatie mic atusalimie. Praise God. Amen. Sasa Pastor Sam, jua hapa mnaongea Kiswahili. Urenda nyambie kurunuhira haha. Unajua mimi nimezoea kuongea Kikuyu. Bwana asifiwe sana. Amen. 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 Sasa najua unashtuka. Hujasikia nikisema hivyo. Nimefurahi sana siku ya leo kwa kuwa hapa. Bwana asifiwe. Amen. Na niwie radhi nimechelewa kidogo. No ni dage kinyo wega na ngagikenerera Ngai. Mwathani agocwo. Kuna mtu asikii Kikuyu? Ama ni wenye wako online? Huyu ni wa Kongo. Owen. Ni Kongo. Oh, batoto. Ni batoto babama. Batoto ba Yesu huyo. Anyway, I'm so happy to be here today. Na nashukuru Mungu sana. Niko hapa courtesy of Pastor Sam Maura na tumekuwa tukihubiri na yeye huko online. Si mnatuonanga? Ni wangapi wanatazama huko online? Kila mtu hapa amesubscribe. Mko na uhakika? Wow, that is so good. And I feel honored na nimekuja nikiangalia venye Pastor Sam alikuwa na preach, venye mlikuwa mnaomba. Na kuna kitu nimeona ndani yake by the way. Maombi yenye ameomba si maombi ya kawaida. Bwana asifiwe. Na kuna kitu moja ananiambianga, kama unataka kufunguliwa ama kama unataka kuona maisha yako yakiendelea, utoke katika kuomba maombi ya kawaida, uingie kwenye maombi yenye inaitwa effective prayer. Bwana asifiwe. Nikakumbuka katika kitabu cha sijui kama ni James mahali nasema Elijah venye aliomba maombi yenye si ya kawaida. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa marĩ kĩrĩma-inĩ arigicĩirio nĩ anabii a Baali. Mwathani agocwo. Na maombi yenye Elijah aliomba si ya kawaida. Aliomba hadi jambo ikatendeka. Bwana asifiwe. Hadi akaona wingu, akionaga tu kaigana ke guoko, ndahoire mahoya ma kawaida. Aliomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, up to 7th time. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo hata nataka kuambia utoke katika kuomba maombi ya kawaida, uingie katika kuomba maombi yenye ni effective kwa life yako. Bwana asifiwe. Amen. Na wakati unaomba usichokee katikati. Unaomba until something happens. Kwa sababu Elijah akone yakuire ngoro erita rĩa kana gutiri undu ungiekekire. Mwathani agocwo. No ahoire rita rĩa mbere rĩa keri agatuma ndungata yake akamira tathiurore. Bwana asifiwe. Amen. Agacoka akamwira hatiri undu ndirona. Hakuachia hapo until 7th time. Bwana asifiwe. Na hata tukiangalia katika Bible ama katika Biblia, ukiangalia life history ya Yesu, hata yeye hakuwa anaomba maombi ya kawaida. Hĩndĩ ĩno mambata kĩrĩma-inĩ na arutwo ahoire nginya akĩrĩra kĩ thakame, kuonyeshana haikuwa maombi ya kawaida. Another thing, hĩndĩ ndirathomaga ibuku, ndiũ kana tũngĩathoma verse ĩyo Pastor Sam, nĩyo nawe nĩ ũnjĩraga gũthomera rĩrĩa twĩ kũrĩa. Ũmũthĩ nĩ ũrathomera. Rĩrĩa tũrora ibuku rĩa rĩrĩ o hanini, ndiũ kana nĩndĩrarĩa time mũno. Ndĩ sawa ĩ? Sibisa nĩ ngoro ndĩ mũhunjia. Mwĩna ũweni nĩ mũramenya ũguo. Katika kitabu cha Luke 22. Nani atatusomea? 39.
Luke 22:39 inasema akatoka kaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Amen. Kama ilivyokuwa desturi yake. Desturi ni kuga atia? Mutugo. Uguo mutugo wa Yesu wari kuhoya. Bwana asifiwe. Amen. Mutugo waku ni ule kuweta Mkristo. Pastor Sam ananiambianga kama hauombi saa hizi haujaomba. Bwana asifiwe. Amen. Mutugo wa Yesu wari ke kuhoya. Na tweretwo tutukie ke Kristo. Tutukie Kristo. Mwathani agocwo. Uguo ari na ario aithe itumeta gote na Githoeri. Ario na madugu na madada. Wacheni desturi yetu ikuwe maombi. Amen. As believers, kwa sababu tunasemanga hivi na Pastor Sam, life is spiritual 100%. Na kama life is spiritual, hizo vita za kiroho unapigana aje? Na si mangumi na si mapanga, si ni maombi. Ngai aromuhe hinya wa kuhoya na watu wa kuhoya uhoe ginya until something happen. Mnasikia? Mutigakwire ngoro hau gatagati. So nashukuru sana siku ya leo Pastor Sam, by the way you have been a great teacher to me. Wacha niseme hivyo, amenifundisha mambo mengi sana huyu. Na tumeleta na vizuri, hata venye alikuja kwa platform yangu mimi ushukuru Mungu sana kwa sababu yake. I think for the past like a year or 2 years nĩndakoretwo ngĩhoya Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ, naweza taka uniletee mtumishi wako Bwana mwenye naweza kuja kwa hii platform, mwenye atafungua watu macho, mwenye ataongea neno lako watu wako wafunguke. Mũndũ ũrahoya Ngai nama na roho. Mwathani agocwo. Na tondũ tuthiaga na roho rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Pastor Sam okire platform-inĩ ĩyo nĩndaiguire tũrĩ a roho mwe. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno. So God bless you so much, man of God. Amen. Na nĩndatĩĩka mũno nĩ ihinda rĩu wahe. Mungu awabariki sana. Amen. Hautaiba wimbo ile yako. Sorry? Wimbo. Rĩu ngoragwo ndĩ content creator. Gwenda tũine rwĩmbo rwa mũthuri ũyũ rwĩtagwo hiti. Nĩ akũinĩte? Acha no nginya twambe tũine hiti. Rũrĩkũ? Wĩna rũrĩkũ DJ? Wĩna ruo? Njethera rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ rũĩkaine nĩ rũkũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani wakwa njakanĩria tawa. Aca rũti rwaku. Nĩ rwakwa nĩ niĩ nyinĩte. Nĩ niĩ ndarũcokeria. Ukirai tuine. Simameni. Haya, na mahore makofi uguo. Tukiambĩrĩria DJ. Anza wimbo, Okay. DJ. Ambĩrĩria rwĩmbo. Haya, piga makofi namna hivyo. Hora roho uguo. Twende hapo. Piga. Haya, na wake hata koroga hanini ukiroge. Kidogo tu. Ruka kidogo. Okay. Akwa jakane ya tawa nyume poduga ne dumanene arase yori ana maiga kora dosia kwa injetereire yesako yore kiemoraika kekinya koru kora makomete ni koine akwa yoru wakienda thĩna origicerio nĩ oragani awe wakire ũgate kĩhoto waraya tuo gĩkahotana nĩwarũire mararĩ hinya athamaki othe magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma mũgĩtigĩrwo. Ruka kidogo namna hivyo tu. Kidogo tu. Rukia Bwana Yesu namna hivyo. Uko nyuma siwaoni. Kidogo. Wewe ni uriki. Haya. Leo kilio chako. Leo kiletewa kule. Leo kilio romeo. Kiletewa kule. Yemi kaete bwana. Nekumenya
Makofi huyo. Pigia Bwana Yesu makofi. Makofi, makofi. Ai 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 ai. Nasema mtaka kwa roho. Ndio ndio. Asante sana. Tumpigie makofi mazuri. Tuseme hata that fast tutakuwa pastor wa kwangu. Tuko na yeye hapa. Tumpigie makofi. Sema pastor huyu anapiga bibi yake si gumi. Tusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Nifukie mkono kama unaniona. Haleluya. Amen, amen. Kwa majina yangu naitwa Mary Mwaora. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninaye sababu ya kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha siku ya leo nikiwaona vile mmekuja katika hii madhabahu ya CCI Umoja Thiri. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuona mapastors Saimokei, sijai muona hapa. Anakujaga lakini sijai muona mimi. Tutamuleta hapa. Mwambie kabla sijakuwa ulikuwa umepotea, umetoroka. Imagine hiyo story tumepanga lakini huku kuja. Saa hii tunaipanga tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii sipoteangi. Saa hii nilitulia. Yesu ni Bwana, amekuwa mwaminifu. Alibadilisha hiyo mambo. Saa hii tunamwabudu Yesu. Tuko na shukrani. Sabia wa mama aje wale wametoroka. Mama msipotee tena. Kusema ukweli mimi nimepotea karibu 8. Lakini huyu Yesu ni mwema, alituokoa, akatubaridishia maisha. Tunamshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ungesema kuna wakati ulikuwa unatoroka kwa sababu ya njaa. Mpaka njaa. Nilikuwa mpaka naiba madizi ya wenyewe, lakini siku hizi siibagi, lakini niliiba mara moja. Lakini nilikuwa naiba kwa mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha siku ya leo nikiwaona. Sema kuna wakati uliiba kuku ya soso. Lakini ni alichi, jumi sijui kuchita. Tukasema hatutakunywa maji tena. Kuria alikuwa amesikia njaa sana, tukasema leo hata kunywa maji tena. Gago kodego tosumekia nyama. Karibuni sana. Hii si kanisa ya Pastor Sam na mke wake na watoto. Tunajiita CCI Family Church. Tunapenda wageni sana. Karibuni sana. Na mkienda, muende na salamu. Kiweni sana. Kabla sijasahau. Wacha tu sijasahau, niko na my son first. Bwana wangu wako hapa. Sasa mimi ni mzee. Kuja tusalimie. Haya, simama hapa kwa madhabahu. Kuja hapa juu.
Huyu ndiye firstborn wangu. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Julius Kuria, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na Mungu awabariki sana kwa kukuja. Praise God. This is my lovely dad. He's also my pastor. Praise God. Nafurahia pia kuwa pamoja neno la Bwana. Praise God. So Mungu awabariki sana. Pole sitawasumbua. 130 shillings. Mamake alikuwa ananiambia, wewe watoto wengine wame. Nikaenda nikamwambia uoge, ufae nguo na saa hii nakupeleka shule na niko na 130 shillings. Bwana tukuzwe. Akabeba bag na watu, kwa sababu walikuwa nakaa nyumbani, watu walikuwa namuuliza, umeenda shule, umepelekwa, enda usome. Sasa nimemwambia Mungu, usikubali hawa watu wenye wameona tumeenda shule na 130 nirudi tena waulize kwani umerudi. Huyu ndiye nilimwambia, hata sikumwambia mamake, nikamwambia niko na 130 shillings na tumeenda kwa peni kulipa shule. Imani ni kama, Bwana tukuzwe, usifika level ya imani na Mungu. Nikamwambia kwanza, ile gari ilikuwa kwa stage, nikamwambia hii tunaabiri haraka. Mahali kunaitwa Kareti, hatutaki tuache. Niko na 130. Nikahimizika, nikasima simu yangu. Sasa hiyo naomba pale mahali kunaitwa Kagondo ile Amika. Na niko na 130, ati tumeenda kutoa pesa na sina. Nilikuwa na Kanokia kale ka 1110, nikakazima. Kushuka kwa stage hivyo, nikafungilia simu yangu. Nikasikia message. Pesa zikaingia kwa simu, nikamwambia, unaona fanya Mungu anafanyanga, kuwa mtu wa imani. Nikaingia Amika, nikarudi, nikalipa shule, nikampea receipt. Akarudi shule 130. Hiyo ndio nimemfundisha, kuwa mtu wa imani na kumwamini Mungu. Bwana tukuzwe. Na hivyo ndivyo nimemlea. Kapale rudi, niko na msichana, kuja hapo tusalimie, tupige makofi. Sasa hiyo kuja kuonyesha, tumpige makofi mazuri. Nauliza hawa ni wako. Praise God. Amen. Praise God again. Virginia Mwaura, huyu ni babangu, nampenda sana, na huyu ni mamu. Tumefurahia sana kuwaona. Mungu awabariki. Amen. Tumpige makofi sana. Niko na mwingine ambaye anaitwa Ahija. Nilimzaa nikakosa jina. Mungu ameniambia ita huyo mtoto wa Ahija. Wakati nimuita Ahija, watu wakaanza kuuliza hiyo jina umetoa wapi? Mohora nakumbuka hivyo. Nisikia muite jina Ahija. Kwa sababu sige ni historia. Bwana tukuzwe. Hata hiyo ushawaisikia jina kama hiyo na mtu mwingine, imetoka kwa Mungu. Bwana tukuzwe. Steve tusalimie. Steve, kuja tusalimie. Tupige makofi. Ni pastor wanasaidiana na hapo hiyo mic, wanasaidiana na Pastor Joseph Parekare. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena kanisa.
Acha niseme siku ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Nimetembea kwa safari na Pastor Maora na mnampenda juu ni mtumishi wa imani. Mimi na hubiri chini ya mtumishi Joseph ile pande ya Karen. Tasema mbarikiwe na kile ulikuja ukiexpect kutoka kwa Mungu, Mungu afanye ukipokee. Because it is not in vain. Kukuja hapa hujapoteza usingizi wako, hujakuja hapa tu kwa sababu huna mahali ya kulala, but umekuja hapa ukitarajia kutoka kwa Mungu. Mimi ombi langu ni ya kwamba kile ulitoka kwa nyumba ukaambia Mungu nataka kwenda kukipokea. May you receive it in Jesus name. Mungu awabariki. Amen, amen. Tupigie makofi. Ili nisipigwe tuingie kwenye hiyo kipindi kingine. Tumuite chairedi wetu wa kanisa akuja tusalimie. Ili nisipigwe tupigie makofi. Hawa ndio huwa wanashikilia pastor hapa. Anasifiwe. Haleluya. Naitwa Elizabeth, nimeokoka. Kwa wale wote ambao mmehudhuria mahala hapa, Mwenyezi Mungu awatendee mambo mema na ya ajabu. Haleluya. Nashukuru Mungu ni kwa sababu yeye ndiye ametuwezesha. Tuko vile tulivyo ni kwa sababu ya neema yake. Haleluya. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Yawe akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza yote. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, aweza yote. Nimemuona Rafa akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona Nisi akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akiokoa wamama. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Yawe akiokoa wazee. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, aweza yote. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda.
Nimemwona Yesu akibadilisha mambo. Nimemwona Bwana akipeana ushuhuda. Mbarikiwe sana. Tumpigie makofi mazuri. Benjamin. Karibu na timu yako. Benjamin, tumpige makofi. Tumpigie makofi. Tumpigie makofi. Kuja kwa madhabahu. Ili mtu wetu wa sifa. Bwana tukuzwe. Amen. Tayari papa alishaniongelea. Naitwa Benjamin majina yangu hiyo, na nashukuru Mungu sana kwa mahali hapa. Asante sana baba. Asante sana kunipatia opportunity ya kuongoza watu wa Mungu, maana sio jambo la kawaida. Si ndio watu wa Mungu? Wengi si wanaimba huko nje, lakini mzee aliona ni vizuri nikuje nihudumu, na nashukuru Mungu. Simama basi kwa miguu yako mimi, tunaimba nyimbo hizi 3 peke yake, afu tunakaribisha tena papa. Haleluya. Kwetu Kongo ndo nyumbani, nimezaliwa Kongo ila naishi hapa side za Donham Complex. Naishi pale. Amen. Basi acha tumsifu Mungu. Tupigie. Haleluya. Haleluya. Ambia mwenzako ni muda wa kumchezea Mungu. Ambia mwenzako tumchezee Mungu. Tumchezee. Mwambie tena, ambia mwenzako tumchezee Mungu. Tumchezee. Mwambie jiachilie. Ondoa baridi. Ondoa baridi. Haleluya. Inua
tunavinua watu. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa, Yesu akiwa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sema mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa, Yesu akiwa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sema mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Nifanyie hivi, piga Mungu yaani, piga Mungu na utaruka wewe, ruka kidogo, ruka. Kweli sitaogopa, maishani mwangu ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa. Ambia jirani, sitaogopa, sitaogopa, maishani mwangu, maishani mwangu ninaye Yesu moyoni, amehakikisha sema tena, sitaogopa, sitaogopa, maishani mwangu, maishani mwangu ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo yote sawa. Sema mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa, Yesu akiwa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Fanya hivi watu, askari wa Yesu, weka mkono kwa kichwa, weka mikono. Tunalia kwa imani.
tena mbele, tena mbele, tena mbele, tena mbele, tena mbele, tena mbele. Nitamurukie, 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 tafuta kitambaa kwa mkono wako. Ama shika bendera ya Kenya. Shika bendera, asante baba. Shika bendera ya Kenya. Haleluya. Kama una bendera shika tu kitambaa. Haleluya. Yesu, Yesu, Yesu. Kwani nitamurukie. Nitamurukie. Yesu moto. Murukie. Nitamurukie. Mzee twende piga mzee. Sasa kwa Mungu hakuna limit. Sema haleluya. Piga vigelegele kwanza kama unafurahi, kama umebarikiwa.
Mnaona mahali mama pasta bado yupo. So kila mtu ashuke tu pale. Shuka tu pale kwa heshima yako, kwa nguo nzuri umevaa, kwa utukufu ambao uko nao, uzuri, pesa unayo. Don't worry. Mungu atashukuriwa tu na lazima tumsifu tu kwa style. Hallelujah. Mzee piga. Mikono yako juu. Tunapokaribisha baba yetu. Ili tumwabudu Bwana tu kwa nyimbo moja. Hallelujah. Hakuna Mungu kama hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa kweli. Hakuna Mungu kama
kama na wewe, utabaki kuwa Mungu milele yote Bwana. Tunalimini jina lako Baba. Asante. Sarare, sarare, mtu mmoja anasaka manai, anasaka manai, maana tachi, tunataka mabudu ya Bwana. Sarare, sarare, ay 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 ay, ay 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 ay, ay ay ay, unabadili maisha ya watu Bwana. Unakumbuka watu mahali hapa, unaondoa aibu Jehova, unaondoa mikosi kwa watu, unaondoa mateso kwa watu. Hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe. Ay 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 ay. Tuko mahali hapa tukuabudu Bwana, tuko mahali hapa Mwokozi, tukitaji msaada wako Baba. Hatuchoki kuomba, hatuchoki kuita Bwana, hatuchoki Baba, hatuchoki Baba, hatuchoki Baba, hatuchoki Baba, hatuchoki Mwokozi, hatuchoki msaada, hatutachoka Baba. Ay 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 ay. Upendo, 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 Nataka tu mtu mmoja ashangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Basi Bwana makofi na vigelegele. Haujafanya vizuri, haujafanya vizuri, haujafanya vizuri, haujafanya vizuri, haujafanya vizuri, haujafanya vizuri. Ya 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 ya. Haya. Haitakuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haitakuwa rahisi hapa, ni mkono wa Mungu. Sema tu umenibeba. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. My God. Kufika hapa mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba. Mkono
shuka tu, shuka, shuka tu, shuka tu, tena, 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 shuka tu, shuka. Ukisa hivi Bwana asifiwe. Ambia neighbor, adui yako amehukumiwa kifo. Mwambie tena, adui wako amehukumiwa kifo. Kile kilikuwa kikuue kimekuhukumiwa kifo, kimehukumiwa kifo. Mwangi ungekuwa hapa, nataka kuhubiri 10 minutes. Esther, kitabu cha Esther 6:1. Kwa haraka nataka kuhubiri 10 minutes peke yake tu kwa sababu ya masaa. Esther. Ndio Esther. Wakikuyu ni Esther. Esther. Hadasa. Bwana tukuzwe. Nisome kwa haraka. Sita moja. Usiku ule mfalme hakupata usingizi. Akamuru aletewe kitabu cha maandiko. Samahani, nirudie. Usiku ule mfalme hakupata usingizi. Akamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa. Nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigithana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme. Katika hao walinda mlango waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyizwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna aliyofanyizwa. Mfalme akasema, yupo nani Behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, akasema, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule uliomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia,
tazama, Hamani yupo amesimama behawani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme umpenda kumheshimu? Hata mwagie da 7:1. Esta 7:1. Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esta. Mfalme akamwambia Esta tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esta, yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu, na watu wangu kuwa haja yangu. Maana tumeuzwa mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Hebu kwanza tulia hapa. Nataka msikize vizuri sana. Ujumbe wangu ni kile ambacho kilikuwa kikuue, already kimehukumiwa kifo. Bwana atukuzwe. Na ukisoma kwenye hiki kitabu cha Esther, tunajua vizuri sana kuna mtu adui wa Wayahudi alikuwa anaitwa Haman, na kulikuwa na Esther. Esther alikuwa mtoto wa kipekee, alilewa na Mordekai, na kukawa na ubishi kati ya Mordekai na Haman. Na Biblia inaelezea vizuri sana, Haman akapanga Wayahudi wauliwe, mpaka akatengeneza mti ili Mordekai asurubiwe. Hapo sitaelezea kwa sababu ya masaa. Biblia inaelezea vizuri, na usiku mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletwe kitambu kile ambacho Mordekai alifanya mambo mazuri. Bwana tukuzwe. Na dada, unaweza fanya kile ambacho kinafaa na kisahaulike, lakini record ya mambo mazuri hata ikikawia, Bwana tukuzwe, itatimia. Bwana tukuzwe. Na Biblia inasema usiku, nakumbuka wakati huo Haman alikuwa amepanga Mordekai na Wayahudi waangamizwe, na usiku huo Mungu akatumia mfalme kukichukua kile kitabu na kukumbuka yale matendo ambayo Mordekai alikuwa ameyafanya. Ninaongea na watu ambao wamekuja kwa mkesha, wanaona ni kama maisha yao imefika mwisho, ni kama maisha yao hayana tumaini. Nimekuja kutangaza ya kwamba kuna ukurasa mwingine mpya katika maisha yako. Kile ambacho kilikuwa kikuue already kimeangamizwa kifo. Haman ni adui katika jina la Yesu. Ninaongea na watu ambao ilikuwa waangamizwa na magonjwa, lakini magonjwa yako kwa msalaba katika jina la Yesu. Bwana tukuzwe. Haman alikuwa ametengeneza mti wa Mordekai na Wayahudi wasulubishwe. Sitaelezea sana, lakini Haman usiku huo mfalme akakiitisha kile kitabu. Biblia inaelezea vizuri sana, Haman alikuwa amekaa nje kwa sababu ya maombi ya Esther na Wayahudi na Mordekai. Bwana tukuzwe. Adui akahukumiwa. Bwana tukuzwe. Nguvu ya maombi, kwa sababu ya maombi ya Esther na Mordekai, kile ambacho kilikuwa kimewahukumu kifo
kikasulubiwa. Bwana tukuzwe. Magonjwa ni adui, yamehukumiwa kifo. Umaskini ni adui, umehukumiwa kifo. Maradhi ni adui, yamehukumiwa kifo katika jina la Yesu. Kile ambacho kilikuwa kiangamize watoto wako already kimehukumiwa kifo katika jina la Yesu. Haman, Mordekai walikaa siku za huzuni na kusema sasa ni akaalikwa kwenye karamu, lakini mke wa Haman alikuwa anamwambia ya kwamba huyo mtu ambaye kama ni Myahudi ameinama mbele yako, huyo hautamshida. Bwana tukuzwe. Na wacha nikwambie siri ya maombi. Dada, wale watu ambao huwa wanapiga magoti mbele za Bwana, hata maadui hawezi kuwashida katika jina la Yesu. Wale watu ambao huwa wanaomba, hata maadui wakiinuka hawatawashida katika jina la Yesu. Ninaongea kuwa juu asili ya maombi. Ni vyema dada kusimama kwa magoti, ni vyema sana dada kuingia kwa maombi, na ukishaingia kwa maombi kuna nguvu ya maombi. Bwana tukuzwe. Na Biblia inasema Haman usiku huo alikuwa anapanga ya kwamba yeye ndiye atavalishwa nguo za ufalme. Naye Esther, kwa sababu ya maombi walikuwa wameomba na Wayahudi, akakubalika mbele ya mfalme. Mfalme akamuuliza, ni nini Esther unahitaji kwa ufalme wangu? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupea. Esther akamwambia mfalme, mimi siwezi pata amani kama jamii yangu Wayahudi wamehukumiwa. Akasema nani huyo? Akasema ni Haman. Akasema Haman aletwe. Na kumbe Haman alikuwa ametengeneza msalaba. Dada, kile ambacho kilikuwa kikuue kimehukumiwa, kiko juu ya msalaba. Magonjwa yale yalikuwa ya kuue, kwa sababu magonjwa ni Haman, yamehukumiwa kifo, yako kwenye msalaba. Kansa ni adui, na tumetangaza already kansa iko juu ya msalaba. Wewe hautauliwa na magonjwa katika jina la Yesu. Maombi ya Esther na Mordekai na Wayahudi yalibadilisha mipangilio ya maadui. Bwana tukuzwe. Kile ambacho kilikuwa kiwaue kwa sababu ni Haman kikahukumiwa kifo, na kile ambacho kilikuwa kiue watoto wenu, ile kama ni pombe, already imehukumiwa kifo katika jina la Yesu. Tumekataa premature death katika jina la Yesu. Dada, jua siri ya maombi. Ndugu, jua siri ya maombi. Acts 12. Pamoja. Haraka mwangi. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi 4 vya askari wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Huu ulikuwa wakati ambapo kanisa ilikuwa na shida, na Biblia inaelezea vizuri sana. Mfalme Herode alikuwa ameua akina Jacob, na Biblia inasema wakati huo Petro akakamatwa na akawekwa kwenye jela, na Biblia inasema ya kwamba kanisa ilikuwa inamuombea, na kupitia maombi ya kanisa zile minyororo ambazo
Petro walikuwa wamefungwa nazo zikakatika. Bwana tukuzwe. Dada zetu, ndugu zetu, kuna brother zetu already wameuliwa. Bwana tukuzwe. Na kuna dada zetu na ndugu zetu ambapo wamekamatwa na maroho ya ulevi. Na kanisa tukiomba, tukiingia kwenye magoti, tutahakikisha ya kwamba brother zetu, sister zetu, wale ambao wamekamatwa na wakawekwa kwenye gereza, kupitia maombi wameachiliwa katika jina la Yesu. Ninaongea na watu ambao brother zetu wamekamatwa kwa ulevi. Tunatangaza kama kanisa, asubuhi ya siku ya leo wawachiliwe katika jina la Yesu. Kanisa tuko na nguvu, maombi iko na nguvu ya kutoa watu kwa gereza. Bwana tukuzwe. Saa zingine shetani huwa anatuonyesha ya kwamba maombi ni kama haina kazi wewe inafanya. Lakini dada yetu, ukijua zile nguvu ambazo zinakuanga kwa maombi, uwezi cheza na maombi. Huwa anasema hauombi kama saa hii si kuomba unaomba, haujaomba. Ya pili huwa anasema ukiona mtu mwenye hapendi maombi ni chakula ya shetani. Bwana tukuzwe. Imagine Herod alikuwa ameangamiza watu wa kanisa. Wengine wanapelekwa kwenye jela. Lakini kile ambacho kiliokoa Petro ni maombi. Dada, maombi yako yanaweza okoa jamii yenu. Maombi yako yanaweza okoa watoto wako. Maombi yetu yanaweza okoa taifa ya Kenya. Ni kwa sababu kama kuna kitu shetani anakuwa na chuki nacho, ni kanisa. Bwana tukuzwe. Hata saa hii kanisa, watu wengi saa hii hatuhubiri kwa sababu already watu wengi wamekamatwa na wako kwenye gereza. Lakini tukiinuka, kila minyororo iliyofunga watu wa Mungu inakatika katika jina la Yesu. Dhuru maombi ya kanisa, minyororo iliyokuwa imefunga Petro ikakatika. Hiyo minyororo ya ulevi ambayo imefunga brother yako inaweza katika usiku wa leo katika jina la Yesu. Hiyo minyororo ambayo imefunga jamii yenu, tunatangaza asubuhi ya leo ikatika katika jina la Yesu. Kwanza, minyororo ya utasa na umaskini. Kama kuna kitu nachukia kwa maisha yangu ni utasa na umaskini. Sasa hapa hakuna mtu anaweza penda umaskini. Na wale ambao wanapenda umaskini mkono juu, hakuna. Bwana tukuzwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaiah 61, Yesu alisema Roho Mtakatifu wa Mungu juu yangu, amenitia mafuta juu ya kichwa changu, nihubirie maskini habari njema, na waliofungwa wapate kufunguliwa. Bwana tukuzwe. Si mapenzi ya Mungu watu wakifungwa na ulevi. Si mapenzi ya Mungu watu wakifungwa na utasa. Si mapenzi ya Mungu watoto wetu wakifungwa na mogoka. Tunatangaza asubuhi ya leo, kila roho iliyofunga watoto wetu iachilie katika jina la Yesu. Tumetangaza watoto wetu hawatafungwa. Hiyo minyororo ya pombe, hiyo minyororo ya madawa, hiyo minyororo ya mogoka, hiyo minyororo ya betting. Hakuna kitu nachukia mimi kama betting. Simona, watu wa Mungu, betting ni roho. Betting ni roho. Mimi zile pesa zangu zote nimekuliwa, nikihesabu naweza nunulia kanisa church fund. Niko napata tu pesa zangu hivi, nikipata 10,000 betting casino. Nikipata mwisho nilimalizia Kanyode kale kateni bob kalikuwa nikula 80,000 kwa siku, kwa sababu ni minyororo. Bwana tukuzwe. Na usiku leo tumetangaza ya kwamba hiyo minyororo ya betting tumetangaza ikatike kwa moto. Dhuru maombi ya siku ya leo, hiyo minyororo iliyofunga watoto wetu ya betting tunatangaza ikatike katika jina la Yesu, kwa sababu tu ya maombi ya kanisa. Hiyo minyororo ambayo ilikuwa imefunga Petro ikakatika. Danieli 3:16. Angalia faida ya maombi. Kwa haraka mwangi, nimemaliza.
haraka soma, umefika. Daniel 3:16. Daniel, kitabu ya Danieli. Soma hii yangu kwa sababu ya masaa. 3:16. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tunuru ile atatuokoa na mkono wako, mfalme. Bali kama si hivyo, ujue kisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tunuru mara 7 kuliko desturi yake. Akaamuru baadhi ya watu mashujaa na jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa moto. Wangewacha hapa. Pote naelewa vizuri sana. Wakati ambapo Shadrach na Meshach walikataa kuinamia sanamu, Biblia inasema naye mfalme akasema washikwe, wakamatwa, wawekwe kwenye tanuru ya moto. Biblia inasema Shadrach, Meshach na Abednego mfalme alikuwa amewaangamiza ama alikuwa amewapangia kifo, lakini kupitia tu maombi ya Shadrach, Meshach na Abednego Mungu akahukumu moto. Bwana tukuzwe. Na labda siku ya leo kuna moto ama kuna hukumu iliyo juu ya maisha yako. Kuna hukumu labda ya magonjwa, kuna hukumu ya madeni, kuna hukumu ambayo umehukumiwa. Na ndio nimekuja kusema ya kwamba kile ambacho kilikuwa kikuue, already Mungu amekihukumu kifo. Kama Mungu aliweza kuua miale ya moto, Bwana tukuzwe. Inaongea ni nini hicho ambacho Mungu hawezi akafanya? Moto ulikuwa uangamize au uwaue akina Shadrach na Meshach, lakini dhuru maombi, dhuru utakatifu, Mungu akahukumu moto. Na siku ya leo labda kuna moto ulio juu yako, kuna ghadhabu ambayo shetani amekupangia. Tumetangaza kile ambacho kilikuwa kikuue, already Mungu amekihukumu katika jina la Yesu. Yale magonjwa ambayo yanaua watu wenu, natangaza hayatakuua katika jina la Yesu. Hiyo ajali ambayo huwa inaua watu wenu haitakuua katika jina la Yesu. Huo moto, hiyo mipango ya maadui haitatimia juu yako katika jina la Yesu. Wewe ni zaidi ya maadui, wewe ni zaidi ya moto, wewe ni zaidi ya ghadhabu, wewe umebeba moto. Bwana tukuzwe. Shadrach waliona kifo chao, lakini walisimama na Mungu. Wakasema hatutainamia sanamu. Mungu akituokoa ni sawa, asipotuokoa ni sawa. Wakahukumiwa kifo ya moto, lakini kwenye huo moto Mungu akahukumu moto. Bwana tukuzwe. Na usiku wa leo, dada, usiogope, simama na Mungu. Kile ambacho kilikuwa kikuue already kimehukumiwa katika jina la Yesu, kupitia maombi, kupitia magoti. Kile ambacho kilikuwa kiue watoto wako already kimehukumiwa katika jina la Yesu. Watoto wako hawatauliwa na moto wa pombe, watoto wako hawatauliwa na magonjwa ya kwenu katika jina la Yesu. Mungu ni zaidi wa huo moto. Shadrach na wale watu walikuwa mahali pale, waliona kifo, aliona uhai, aliona kuishi. Labda hata umekuja unaona mwisho wako. Nimekuja kukuambia huu ndio mwanzo wa maisha yako. Kuambia kile ambacho kilikuwa kiwaue already kimehukumiwa kifo. Labda watoto wako kwa ulevi, labda katika jina la Yesu natangaza uhai juu ya maisha yako. Yule Mungu ambaye alisimama na Shadrach wako katika jina la Yesu. Magonjwa yamehukumiwa, yako kwa msalaba Yesu. Bwana tukuzwe.
alilipia magonjwa zetu kabla hajaenda kwa msalaba. Alilipia magonjwa yetu. Hata kansa imelipiwa. Hata HIV imelipiwa. Bwana tukuzwe. Hata wale watu wa Marekani saa hii kuna hukumu ambayo imetolewa juu ya kwamba hamtafukuzwa. Kwamba utafukuzwa, hamtafukuzwa katika jina la Yesu. Mungu ako ndani wa huo moto katika jina la Yesu. Kama venye Haman mipango yake yaliweza kubadilishwa, hivyo ndivyo tunabadilisha kila mipango iliyopangwa kinyume na watoto wako, kila mipango iliyopangwa kinyume na destiny yako. Mungu, usiogope. Kuna Mungu wa Daniel, kuna Mungu wa Misha Jeneo. Bwana tukuzwe. Wacha kuogopa. Simama na miguu yako. Tukua tumesoma hii Genesis 25:21. Genesis 25:21. Nguvu ya maombi. Genesis 25:21. Soma tu Biblia yako tu. Tunamaliza na hii. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Na Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni. Ngoja, Bwana tukuzwe. Maombi huondoa utasa. Isaac alielewa ya kwamba mke wake ni tasa, lakini akasema ya kwamba mimi sitakubali mke wangu awe tasa. Akamlilia Mungu, naye Mungu akaondoa utasa. Labda umeingia kwa mkesha wa siku ya leo, kuna utasa umefunga maisha yako, kuna utasa umeondoka katika jina la Yesu. Huo utasa wa kukosa kazi umeondoka katika jina la Yesu. Maombi huondoa utasa. Isaac alijua siri ya maombi, akamlilia Mungu. Usiku wa leo, labda kuna utasa kwenye maisha yako. Nimekuja kama nabii wa Mungu nikutangazia kwamba maombi huondoa utasa. Isaac alijua siri ya maombi, akamwambia Mungu, akamlilia Mungu, naye Mungu akampea mke wake mtoto. Usiku wa leo natangaza Isaac alimlilia, alikulilia na utasa ukaondoka kwenye maisha yake. Shadrach, wakakulilia na wewe Mungu ukahukumu kifo. Tunaona ya kwamba Mordekai, Wayahudi walikuwa wamehukumu maombi ya kufunga. Mungu akakulilia kile ambacho kilikuwa kiwaue. Umaskini uko kwa msalaba, utasa uko kwa msalaba, na tunatangaza asubuhi ya leo tumejitenganisha na maroho ya utasa. Nimetanganisha hawa watu na maroho ya die, nimetanganisha hawa watu na maroho ya kwao. Natangaza hawa wamebarikiwa katika jina la Yesu. Natangaza kile ambacho kilikuwa kiwaue, natangaza kimehukumiwa katika jina la Yesu. Mungu, tunatangaza magonjwa already yamehukumiwa. Unaumwa, ilo tu mkono. Kama uko hapo na wewe ni mgonjwa, ilo tu mkono wako. Kama uko hapo na wewe ni mgonjwa, ilo tu mkono. Ilo tu mkono, kuja hapa. Kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa, tuinue mkono. Tuinue mkono. Watu wa praise wakuja hapa haraka. Watu wa praise wakuja hapa haraka. Rimasa tarababu sheterere. Rimorobo yandama. Sheterere. Shakababu zeterebo yanda. Ramaporobo yanda. Wagonjwa kuja hapa. Kama uko hapa na saa hii unaumwa, kuja hapa. Kuja hapa, tuamini Mungu. Kuja hapa ni kuombee. Tunatangaza hayo katika
katika jina la Yesu. Kile ambacho kilikuwa kimekuhukumu already kimehukumiwa katika jina la Yesu. Magonjwa yamehukumiwa, yako kwenye msalaba katika jina la Yesu. Zote tuinue mkono hapa, tuelekeze hawa. Sikiza kidogo. Mimi sikuwa na masikio, nilikaa bila masikio. Huyo Mungu ambaye ninaongea juu yake akaniambia, nataka kukurudisha Mwaura. Akanipea masikio tena. Ni nini hicho Mungu hawezi fanya? Inua mikono wako, elekeza kwa haya. Baba, katika jina la Yesu natangaza hawa wamepona, na wachilia nguvu za uponyaji. Wewe Yesu ulilipia magonjwa yao, natangaza magonjwa already yako kwa msalaba, uliyabeba katika jina la Yesu, na watenganisha na maroho ya magonjwa. Natangaza kwa zile siku ya leo, magonjwa get out by fire, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Bwana asante, mwambieni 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 Bwana asante. Sitayaweza Baba, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza Baba, bila wewe sitayaweza Baba, bila wewe sitayaweza Yesu, bila wewe sitayaweza. Ukiniacha nitapotea. Uko hapo nasema, Pastor, nimeshindwa na kuacha pombe, nimeshindwa na kuacha raha za dunia. Ama ungetaka kuokoka, kuja hapa. Mimi nilikuwa mrefi kupindukia kama wewe, zaidi yako. Kuja hapa. Kama ungetaka kuokoka, kuja hapa. Kama ungetaka kumwamini tu Yesu. Mimi nilikuwa mrefi, Mungu akanihurumia. Kuja hapa. Huyo Mungu ambaye nilikubali, kuja hapa. Kuja hapa. Wale ambao wanataka kuokoka, labda ni wewe Mungu anangojea ubadilishe jamii yenu. Labda ni wewe Mungu anangojea ubadilishe familia yenu. Kuja tu hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Uko hapa hujaokoka, kuja hapa. Na imizika kunaye. Na unasikia tu nguvu. Unasikia tu ukuje ama ukosa kukuja. Kuja tu hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Ayo. Roho Mtakatifu wa Mungu already anakunenea. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuna mambo umeshindwa na kuacha. Umeokoka na kuna mambo unasikia ya kwamba, Pastor, nimeshindwa na kuacha. Nimeshindwa na kuacha hii. Nimeshindwa na kuacha hii. Kuja hapa tu. 1 minute. Kama uko hapa, kuja hapa. Kuja hapa. Uko hapa unaaminia Mungu kazi. Kuja hapa. Kuja hapa. Uko hapa unaaminia Mungu kazi. Kuja hapa. Dada, usiogope. Wacha na watu waongee. Wewe umetokea kwa sababu ya Mungu. Pagaleni hapa. Tuelekeze mkono. Mungu hawakutokezea ili watu wawaone. Wametokea hapa kwa sababu wanakuamini. Na wewe Mungu, hawa watu wasiaibike, na watenganisha na kila kifuniko na kila kitambaa ambayo shetani aliweka juu ya maisha yao. Nimekiondoa hii sababu yangu maisha tabakando. Nimeondoa hiyo kifuniko. Natangaza huo mlango. Natangaza
Utangaze mlango, na wachilia favor, na wachilia favor, na wachilia favor. Ishara baba yako, maisha tabaganda. Na kwa siku ya Bwana, natangaza mlango ukafungukie. Na kamata hayo magonjwa. Maroho ya magonjwa, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Na kwa siku ya Bwana, awachilie uponyaji wako. Natangaza mwanadamu amepona. Maroho ya kutesa mwanadamu, wachilie sasa. Wachilie mwili wake. Wachilie kifua. Wachilie kifua. Lasha tabagando, lasha tabaganda. Maroho ya magonjwa, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Kwa siku ya Bwana, mwanadamu akapokea kibali yako. Limasha tababo yanda, masha tabagando, ikarababo yando, masha tabagando. Therefore you are wachilia baraka zake. Nimetangaza huyu Mungu hakutokezea ili aonekane anakuamini. Natangaza hiyo kibali ikamwangukie. Ishara babo yanto, masha tabagando, ikara babo yanto. Kwa siku ya Bwana, nimetangaza huo mlango ukamfungukie katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimerudia mara ya mwisho. Uko hapo ungetaka kuokoka? Mara ya mwisho, sitarudia tena. Uko hapo ungetaka kuokoka, kuja hapa. Na mkono wako nikubariki. Baba, nimebariki hawa watu wamejinyima usingizi. Mungu, wengi wao kuna mambo wanapitia. Wengi wao Mungu wamefungwa. Wengi wao Mungu kuna agano baya juu ya maisha yao. Na mimi natangaza kuanzia siku ya leo, kile ambacho kilikuwa kimewahukumu already tumekihukumu katika jina la Yesu. Na watenganisha na maroho za kwao, na watenganisha na laana za kwao. Natangaza kile ambacho kilikuwa kimewahukumu tumekihukumu katika jina la Yesu. Natangaza hao wamebarikiwa. Natangaza mikono yao imebarikiwa. Natangaza watoto wao wamebarikiwa. Natangaza jamii zao zimebarikiwa. Hawa Mungu wacha wakabadilisha jamii zao. Mungu, natangaza hawa wakaangaze kwenye biashara. Hawa Mungu, natangaza wamekombolewa. Na watenganisha na laana za majina, na watenganisha na laana za kwao, mahali ambapo watu hao hawakufika. Natangaza hawa wamepita, hawatapita. Nimeondoa hizo baria, hiyo minyororo ya wachawi, hiyo minyororo ya waganga. Tunatangaza ikamate moto, tunaichoma kwa moto, tunaichoma kwa moto, tunaichoma kwa moto. Natangaza mikono yao Bwana imekombolewa. Wewe neno lako limesema ya kwamba utabariki kazi ya mikono yetu. Watu wako Mungu wameinua mikono. Hii mikono natangaza imebarikiwa. Na itenganisha na utaza wa kwao, na itenganisha na agano za kwao. Natangaza kuanzia siku ya leo, sisi tumefanyika baraka. Ni kwa sababu tunakuamini. Tunakataa utaza, tunakataa delay, tunakataa chochote ambacho kilikuwa kimehukumu mikono yao. Tumekihukumu katika jina la Yesu. Tumetangaza kuanzia siku ya leo, mikono yetu imebarikiwa. Chochote ambacho tutagusa kitakuwa baraka. Tukiweka biashara zitakuwa na kibali. Esther alipata kibali. Tunatangaza hiyo favor. Tunatangaza hiyo favor. Kama venye Esther alipata kibali kwa mfalme, natangaza kibali juu ya maisha yao. Na waachilia favor, na waachilia favor. Bwana, kuna watu ambao wamefika mwisho kama Mordekai. Wengi wao wamepangiwa mambo mabaya. Mungu, kuna watu hata wako ng'ambo wamefika mwisho juu hawana makaratasi. Na kama mfenye Mungu uliweza mipango ya Haman, tunatangaza hiyo mipango
already imesabaratika katika jina la Yesu. Hiyo mipango mibaya mipango yote mibaya juu yao tumeishabaratisha. Mungu tuna yetu na tunatangaza kuanzia siku ya leo, Haman adui wetu amehukumiwa, ako kwenye msalaba, mikono yetu imefunguliwa. Zetu kila kitabaya wachawi, kila kitabaya uganga, kila kitabaya umaskini, tunaichoma kwa moto, tunaichoma kwa moto, tunaichoma kwa moto, tunaichoma kwa moto. Tunatangaza sisi hatutafunikwa na umaskini, hatutafunikwa na utasa. Sisi tumezaliwa tukoboe jamii zetu, tutakoboa watoto wetu, tutakoboa Kenya, tutakoboa Afrika, tutakoboa dunia mzima. Ni kwa sababu tuko na wewe. Na himisika hivi, shika tu miguu yako kwa ajili ya kuamini. Shika miguu yako, omba, sema Bwana Yesu, mahali watu wetu hawakufika, mimi nitapita. Nimevuka mipaka ya kwetu, natangaza miguu yangu Mungu imebarikiwa. Tenganisha na maroho za kwetu, ninaitenganisha na baria za kwetu. Wewe ulimwambia Abraham mahali apatokanyanga na miguu yake amiliki. Miguu yangu ni ya kumiliki, miguu yangu ni ya kumiliki. Bwana, miguu yangu imekombolewa. Kuanzia siku ya leo nimejitenganisha na hatua za kwetu, mahali watu wetu hawakufika. Mimi nimeingia, mimi nimeingia, mimi nimeingia. Hii miguu yangu imeingia. Biblia inasema Ruth akaelekezwa na Naomi. Naomi akamwambia uende utai mahali ambapo Boaz atakola, mahali atalala. Uende uchukue, ujishikanishe na miguu yake. Miguu yetu Mungu tumeishikanisha na baraka zetu. Tumeshikanisha miguu zetu na baraka zetu, kama venye Ludha alishikanisha na Boazu na akamiliki baraka. Hivyo ndivyo tumetangaza miguu yetu ikanyange kwa baraka zetu. Tunatangaza kuanzia siku ya leo, miguu yetu ni miguu ya kumiliki. Itamiliki mali, itamiliki utajiri katika jina la Yesu. Simama tu 1 minute. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Na hii mizika tu hivi tu. Kidogo tu. Shika kichwa yako. Sema Bwana Yesu, nimekataa magonjwa ya kichwa. Nimekataa magonjwa ya pressure. Na kuanzia siku ya leo nimetangaza mawazo yangu imebarikiwa. Sitawaza mawazo mabaya, nitawaza mawazo ya kiungu katika jina la Yesu. Mawazo yangu imebarikiwa. Nisikize hapa kwa ufunuo tu kidogo tu. Wakati nilikuwa nahubiri kwa Simon, nilisema waganga huwa wanaweka watu mark kwa kichwa, ni kumaanisha already ya kwamba wamemiliki sura yako. Ya pili, huwa wanatumia kidole hii kikubwa, wanaweka wanakuchaji, kwa sababu hii kidole ndio ya kumiliki mali. Ni kioge kirole. Bwana tukuzwe. Kidogo tu, kidogo tu. Ombea tu identity yako. Ombea tu identity yako. Ombea tu. Na ndipo za Mungu akatuumba. Hakuna mtu anafananisha kidole na mwingine. Rimashata baganda, hiyo kidole ni ya kumiliki. Ramashata baganda, kia agano ambazo zimefanyiwa kwa mikono yako tumezivunja. Hizo agano ambazo
huwa zinakamata mikono, tunazivunja katika jina la Yesu. Tunatangaza kwa siku ya leo, mikono yetu na vidole vyetu zimebarikiwa. Hii mikono itamiliki mali. Hii mikono itamiliki utajiri. Na nimesema kwa siku ya leo, mikono yangu na vidole vyangu vimekombolewa. Zimekombolewa. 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 Ya mwisho, kuna wakati nilikuwa nimepea mtu mwingine pesa wa karibu na mimi. Mke wangu anaweza kukwambia hivyo. Akachukua pesa zangu akaziweka kwa mchanga, akazika chini. Kuna mama alikuja kanisani tukiwa hapa kwa hall, alikuwa anasema ya kwamba huwa wanachukua pesa za watu wanazipeleka kaburini, wanazika na wanasema hivyo fenye tumezika pesa chini, hivyo ndivyo tumezika utajiri wa huyo mtu. Bwana tukuzwe. Siku yake pesa zinaenda, napata pesa lakini hazinisaidii. Mke wangu hapa, ulize mke wangu, si ati pesa siku nataka napata, nilikuwa napata, lakini kufanya kitu na pesa zangu ilikuwa ni ngumu. Mungu akakubali nione, nikapea mtu 300 akaziweka kwa mchanga, mtu wa karibu na mimi. Sema Bwana Yesu, nimetangaza kila agano iliyowekewa kwa pesa zangu, hizo agano nazivunja, nazivunja, nazivunja. Natangaza kile ambacho nitakamata kitanisaidia. Pesa zangu zitanisaidia. Pesa zangu si za magonjwa, si za madawa. Nimetangaza pesa zangu zitanisaidia katika jina la Yesu. Nimeamini hivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Ya mwisho kabisa. Ya mwisho tu kabisa. Nifanye tu, napenda maombi. Ya mwisho tu kabisa. Wakati wa Israeli walifanya dhambi, Biblia inaelezea vizuri. Mungu, wale maadui ambao, kitu ya kwanza Waisraeli walikuwa wanapewa mahali ambapo kulikuwa kumemilikiwa na maadui. Bwana tukuzwe. Na Mungu akawaambia, na mkifanya dhambi mchanga itawakataa. Bwana tukuzwe. Kama venye mchanga ilikataa maadui wale ambao waliwatangulia. Tu kidogo tu, kidogo tu. Kitu ya kwanza, mchanga ni mtu. Nilisema hapa, Mungu wakati aliumba mwanadamu alitumia mchanga. Alafu akamwambia, akaongea na mchanga, akamwambia pea mwanadamu kile ambacho atakula. Bwana tukuzwe. 1 minute, that second. Sema Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo mchanga haitanitapika. Wewe mchanga hautanitapika. Wewe mchanga wa Nairobi hautanitapika. Wewe mchanga utanikubali na unanikubali katika jina la Yesu. Nimetangaza mimi nimemiliki mchanga katika jina la Yesu. Nairobi, Nairobi, Nairobi hautanikataa. Wewe Nairobi, mchanga wa Nairobi hautanikataa katika jina la Yesu. Nimaliza. Ujue kila mji uko na territory zake, uko na maroho. Yale maroho ambayo yanatawala Dadora sio yale yako Buruburu. Shetani asido. Yale maroho yako Buruburu sio yale yako Muthaiga. Yale maroho yako Muthaiga sio yale yako Karen. Yale maroho yako Karen sio yale yako Mathare. Bwana tukuzwe. Sasa wewe mahali ambapo unakaa, hiyo tu nimemaliza na hiyo. Hata kuna watu huwa wananunua plot. Unanunua, unaibiwa. Unanunua plot, unaibiwa. Ni kwa sababu kuna territorial spirit za huko zinakukataa. Bwana tukuzwe.
sitaki kuongea sana kwa sababu tuko kwenye TV, lakini hata wakati nilikuja hapa ambapo tumejenga hii kanisa, wakati tulinunua hii plot, kulitokea kesi, kwa sababu kuna maroho huwa yanajificha kwa mchanga. Nakwambia hautajenga kanisa, wewe hautafaulu hapa. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo ni vyema hata sasa hivi hata ukitoka hapa mahali unakaa, nene hayo maroho na utangaze kwamba mchanga wa huko utakukubali katika jina la Yesu. Ikiwa kuna maroho yanamiliki hiyo ili unakaa, tumeyakamata na moto katika jina la Yesu. Hata yale maroho yanaoperate mji huu tumeyakamata na moto, tumeyakamata na moto. Yale maroho ambayo yanamiliki kwenu tumeyakamata na moto katika jina la Yesu. Biblia inasema no siogigira nyumba ya mundu karau abe nigetha muhe amutaheri abe kwaga kumwoha. Shetani ni strong man, uwezi mpokonya mali yake hivyo. Hii mji kuna strong man, hata tunawajua sita nini hapa, wale ambao walikuwa wanatawala hapa. Shetani ashindwe, hiyo roho bado iko hapa. Hata wale wahubiri mko hapa, ende kwanza nenea mchanga ya mahali papo umemiliki kanisa. Ujui kama ni mchawi alikuwa anajenga, ujui ni roho gani na operate mji huu. Wakati usipo ishida itakushida. Bwana tukuzwe. Usipopigana nayo itapigana nayo, itapigana na wewe. Sisi tulinunua plot hapa, tulikaa 1 year na tuko na kila kitu, lakini kujenga ilikuwa shida. Mpaka wakati tulipaga mkesha nikachukua mchanga. Bwana tukuzwe. Nikasema wewe mchanga hautanikataa. Kila maroho ambayo yananena juu ya mchanga nimeyanyamasisha katika jina la Yesu. Na hivyo ndivyo natangaza kwenye maisha yako. Yale maroho ambayo yananena juu ya mchanga wenu nimekutenganisha nayo katika jina la Yesu. Tumeyakamata na moto na tumetangaza wewe utamiliki Nairobi. Wewe utajenga Nairobi. Wewe utafanikiwa Nairobi. Yule Mungu alikutoa Murang'a, yule Mungu alikutoa kwenu, natangaza akutetee katika jina la Yesu. Nimemaliza. Niliambia hapa kanisa siombei pesa, na ni kweli. Nikamwambia yule mtu atakuwa na pesa kidogo kwenye hii kanisa. Tulisema ni ngapi? Tulisema ni 1 tegiri. Hii mifuko si ya kuweka handkerchief. Brother, Bwana tukuzwe. Tulihakikisha hapa kanisa yule mtu ambaye atakuwa na pesa kidogo kwa kanisa 1 million. Na hivyo ndivyo nakugawia hiyo roho la mashatabamo la kama shatabaganda. Kitu ya kwanza, pesa ni roho. Natangaza ukiwa na pesa kidogo sana 1 million, 1 million, 1 million. Amen. Hatuombi pesa, lakini uweze nunua hii machini na maombi. Tuseme raba shada baba machini. Unahitaji pesa. Hadi uangalie ministry ya Christ, wale ambao walikuwa nasimama nayo ni watu walio na pesa. Akina Zakayo, mpaka yule mtu alienda kuzika mwili wa Kristo Yesu, Joseph wa Arimathea, tajiri. Tumekataa hiyo roho. Shetani ashindwe. Tunaenda hapa watu wanajenga kilabu kubwa. Na kanisa sisi tuko inajengwa na mtu mmoja. Na kanisa kujenga kanisa kama hii tunatumia miaka. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Kujenga wewe kanisa watumia, mnatumia miaka 2. Mtu mmoja anajenga kilabu kingine, sitahitaja jina hapa. Kama msikiti inajengwa, alafu watu wengine wenye hawajui Mungu wa ukweli wana sema nimekataa. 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 Sila tafuniliwa na roho ya utumwa. Nimekataa. Baba Dennis, nimekataa. Nimekataa roho ya utumwa katika jina la Yesu. Kikukula wewe ni shida. Na wewe ni mtoto wa ufalme. Tumekataa hivyo. Nimemaliza kabisa. Kwa sababu nachukia umaskini. Kwetu nilipata choo ya gunia. Baka sub chief alikuwa ananituma, anatuma watu. Udisa mke wangu ako hapa. Ako hapa. Babu yangu alishindwa na kujenga choo. Choo.
na alikuwa anafanya kazi ya kware. Alikuwa anauzia watu wengine wanajenga na mawe, yeye anajenga choo na gunia. Na yeye Shetani ashindwe. Chini badala ya nini ni habo. Habo ni ile choo ya miti, unakanyaga pande hii na ingine pande hii. Choo ya habo. Shetani ashindwe. Mamangu na yeye akashindwa na kujenga choo. Baka sub chief wa kwetu ananisikiza. Ni ukweli, sub chief uliniambia nijenge choo. Bwana tukuzwe, na akatuma watu niende nijenge choo. Na ni ukweli, hata fellowship nilikuwa nakataa fellowship wa kanisa. Wakisema fellowship ni kwetu, nakumbuka hakuna choo. Shetani ashindwe. Waambie nahairisha. Hatutakuwa na ni uongo kwa sababu ya choo. Nachukia umaskini. Shetani ashindwe. Nikamwambia Mungu, mimi wakati nitapata pesa, kitu ya kwanza kujenga ni choo. Nitatoa hiyo shida ya gunia. Mke wangu, kukinyesha hiyo choo. Kukinyesha hiyo choo kukinyesha, wale watu tumelelewa na huko, sisi ni watoto wa kienyeji. Kukinyesha unaona fua na wewe saa hiyo. Shetani ashindwe. Hata neighbor wetu alikuwa, ni kweli, hata sisi tulikuwa tumebarikiwa, tulikuwa na hiyo ya gunia. Jirani wetu alikuwa ameshindwa na kujenga. Unajua sasa choo ya gunia huwezi bisha. Sasa utabisha wapi? Shetani ashindwe. Unapata kagunia hapo. Aya, kumbe uko ndani. Nimekataa hiyo. Nimekataa. Sitafinyiliwa. Nimekataa roho ya utumwa.